Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sala na salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa letu kama tulivyokuwa tukiendelea na darsa zetu nyingine, na aliyetuandalia mada hii kama unavyoona kwenye kadi za mwaliko ni shekhe wetu mpendwa Shekhe Abdul Hamid Ibni Yusuf. Ametuandalia kisa cha Khalid Ibn Walid sehemu ya nne. Kwa hiyo inshallah tutege masikio tumsikize kimakini. Kwako shekhe, Allah akuwafikishe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي عمر كل حين وزمان بعلماء وحفاظ وأولياء وزهاد وأولياء وزهاد وجعل كونهم في حياتهم سبب نجاة الخلق والأمان. وجعل ذكرهم بعد مماتهم سبب الرحمة والغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، نعم تكفك سلام. نعم هميدي الله تبارك وتعالى علي جليا كلا نكاتي ulama na wenye vichwa vyenye kuhifadhi na muhimidi Allah alijalia katika kila nyakati makosi vipenzi vyake wenye kufanya maajabu na wenye kutoa mfano kama dunia sio kwetu kwa kuipa nyongo dunia na muhimidi Allah aliwajalia wote hao kuwa kwao katika ulimwengu ni sababu ya kuokoka viumbe na kupata salama na kuweza kutambuka vizuri. Na muhimidi Allah alijalia kukaa tunawakumbuka watu wema baada ya kufa kwao ni sababu ya sisi kupata huruma wake na msamaha wake. Ashahidilia pana Mola isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika. Nashahidia kwamba bwana wetu Muhammad ni mja wake, mtume wake. Allah msalie, msalimishe mtume huyu sana. Baada ya hapo, tufu Islam, uswi nafsi wa iyakum bitaqwa Allah azza wa jalla. Kitu cha kwanza tutaanzia kwenye darsa hili, na ndio muhimu na ndio sababu ya sisi kwa duniani tumche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anatunasihi kwenye Qur'ani akisema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Tafuteni pamba ya safari, na pamba ya safari njema ni uchamungu. Niogopeni mimi Allah ikiwa mna akili. Mtu mwenye akili hii dunia, mtu mwenye akili katika hii dunia anaishi kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na anaishi kutafuta pamba ya safari. Tazawad min hayatika lilmaadi waqum wajma khaira zaadi wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zaadun wa anta bighairi zaadi. Mshairi wa Kiarabu anasema andaa pamba ya safari katika maisha yako kwa sababu ya kesho utakapofufuliwa. Simama katika hii dunia kidete kabisa, kunja kikoi chako vizuri,
ukikusanya pamba ya safari njema ya akhera, ibada tukufu zile za kuchosha. Usipumbaziki katika hii dunia, umekaa unakusanya, unajipa raha, kwa sababu lote ukusanyalo ni la kuisha. Chochote unachokikusanya kwa sababu ya chenyewe kuisha. Hivi unaridhia uwe msafara, watu wako na pamba za safari huna? Hii ni sehemu ya nne ya Khalid ibn Walid. Hii ni episodi ya nne, ni seri ya nne. Unwani yake naiita Khalid lam yuhzam fil jahiliyata wala fil islam, fil jahiliyati wala fil islam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Khalid hakuwahi kushindwa, bado angaliki ujingani, hajasilimu. Vipi ashindwe atakaposilimu? Haiwezekani. Mpaka vita ambazo bado angaliki kafiri, waliposhindwa makafiri, Allah alimwafikisha ili abuke ile sifa hakuwahi kushindwa, asiwepo katika vita hizo. Vita ambazo Waislamu wameshinda makafiri, Khalid bado angaliki kwenye swafa za makafiri, hakuwepo katika zao ili tuwasishinde. Leo tutaishi na vita ya Badr. Nimetegemea kwamba silsila zetu za Khalid ibn Walid ndio itakuwa ya mwisho, lakini kile ninapokusanya maalumati, naona mambo ambayo nashindwa kuyaruka. Lakini vita ya Badr tulikuwa tunastahili kuiruka, na vitabu ambavyo vimemzungumza Khalid kwa uzuri zaidi, yaani vitabu ambavyo vimezungumza historia ya Khalid peke yake, havikuzungumzia vita ya Badri kwa sababu hakuwepo. Lakini ona ajabu, mimi leo naizungumzia vita ya Badri na Khalid hakuwepo, na mimi kisa changu ni cha Khalid. Ni kwa sababu tu Dr. Akram al-Baghistani al-General al-Kabir fi Pakistan anasema al-ma'arik allati jarat fi zamani rasul sallallahu alaihi wasallam qad tabdu anha as-sira al-askariya lin-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akthar minha li Khalid. Ukizungumzia historia Khalid bado angaliki muislam, ukizungumzia historia Khalid bado angaliki mushrik, hajasilimu. Ukizungumzia vita za Khalid hajasilimu, utakuja kugundua kwamba ni stori za kiaskari na za kijeshi za Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Khalid. Yaani utamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukizungumzia vita za Khalid bado hajasilimu, utamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na matukio yake mengi kuliko Khalid. Wa hadha amru la yumkin tahashi, anasema ni jambo ambalo limeshindikana kukwepa. Fal ahdath allati jarat fi shibhi aljazirati alarabiyyati fi zamani an-nabi sallallahu alaihi wasallam sawa'a kanat diniyya aw siyasiyya aw iqtisadiyya aw iqtisadiyya aw thaqafiyya أو عسكرية كانت جميعها خاضعة لنفوذ رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسبب ما توكيو يلي هو أبو أرابوني وقت يوم تومي صلى الله عليه وسلم يوني ما توكيو يكي جيني يكي سياسة يكي بيشارة يكي ما يندليو يكي فيتا يكي أسكار يكي جيش يوكي يلي كوا يكي بيتا تشيني يأمري زمتون محمد صلى الله عليه وسلم. بحيث لا يستطيع أي كاتب أي أو أي باحث أن يصف هذه الأحداث دون أن يعكس في كتابه وفي بحثه التأثير القوي لشخصية محمد صلى الله عليه وسلم. كيسي أقوام با أنت يوتتك يفاني بحث وتفيت وما تكيو هايو هاتو ويزا كوكويبا تجيكوتانا علي باليلي
historia Khalid akamtaja Mtume Muhammad SAW sana. Kwa hiyo usishangai nitakapomsikia Khalid asemwi sana kwa leo kwenye hii vita Badr. Nilikuwa sasa niruke tu niende kwenye vita huko, kwa sababu ndio alisikika. Lakini kwa faida ambazo zinapatikana katika vita ya Badr tunazihitaji, nimeona acha nisinikuu kwanza. Khalid hakuhudhuria vita ya Badri na Alkutabu wamehakikisha hili, waandishi na watafiti wamehakikisha, ndio huyu Dr. Akram Dhuyai Umari. Huyu ni mmoja katika vigogo vya ilmu katika waalimu pale Madina, Jamia Islamia kwenye Kuliyat Alhadith. Kwa kitabu chake kizuri sana wananasihi wa ulamaa, ukitaka kujua sira sahihi kisome chenyewe kiitwacho Asiratu Nabawiyatu Sahiha Muhawalatu Litatbiqi Qawaidi Almuhaddithin fi Naqdi Riwayati Asirat Nabawiya, sira ya mtume sahihi kwa ku pratike na kwa kupitia njia za hadithi sahihi. Hakumtaja Khalid ibn Walid hata mara moja kwenye vita ya Badr. Hata Sheikh Ghazali, Muhammad al-Ghazali rahmatullahi alayhi, kwenye fiqh sir hakumtaja kwenye vita ya Badr. Na ndo huyu General Akram Pakistan, na yeye hakumtaja, bali yeye anasema kwenye kitabu chake eti Ikrimatu wa Khalid alladhaini Ikrimatu wa Khalid alladhi anamudilia Khalid alladhi lam yashtarik fi ghazwati Badr bisababi ghiyabihi anadhaka an alhijaz. Aliweka wazi Khalid hakujaliwa kuhudhuria vita ya Badri kutokamana alikuwa hayupo pale Uarabuni, alikuwa hayupo Maka, Madina na Taifa na Khaibar, alikuwa hayupo. Na darasa lililoisha tumezungumza kwa nini alikuwa hayupo. Kwa hiyo vita ya Badri imekuwa vipi, tunataka tuijue na yenyewe kwa kifupi tu, kwa ila kwa urefu wake ni siku ambayo tutazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita ya Badri kuna faida nyingi, nataka nizichukue tuzisome pamoja. Faida ya kwanza, kuna hadithi Mtume aliwahi kusema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah nakuomba dua, barikia umati wangu watakapofanya vitu vyao mapema. Mtu mmoja katika ulamaa amezingatia hii hadithi, akawa anatuma biashara yake asubuhi mapema kwa kuipratikia na kwa kutabiki hii hadithi, akawa tajiri. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa, fanya mambo yako mapema. Na ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, faman khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil, mtu mwenye anaogopa anajitahadhari huwa anaanzaga mambo yake mapema, na mtu akianza mambo yake mapema hufikia malengo. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabik sana katika maisha yake. Kwenye vita zote taramat al-anba ila al-madina anna qafilatan dakhmatan li quraish tahbitu min masharif ash-sham a'ida ila makkah tahmilu li ahliha ath-tharwa at-ta'ila. Khabari zikapita pita Madina kwamba kuna msafara mkubwa sana wa Wakuraish unatoka Sham ukirudi Maka, umebeba bidhaa nyingi na mali nyingi za Wakuraishi.
ألف بعير موقرة بالأموال يقودها أبو سفيان ابن حرب، ما رجال لا يزيدون عن الثلاثين أو الأربعين. مسافر هو دانيمو كنا ngamia ألف zimebeba mali nyingi. Kiongozi wake ni Abu Sufyan, yuko na watu hawazidi 30 au 40 wenye kumchunga. Kwa kweli, huyu msafara ukipotea njiani ni kipigo kikubwa kwa watu wa Maka. Waislamu wakakumbuka dhulma na unyonge waliofanyiwa Maka mpaka wakafikia kufukuzwa kwao na kunyang'anywa mali tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akathubutu kuambia, hadhihi iru Quraish fiha amwaluhum fakhruju ilaiha, jamani, kuna msafara wa Quraish ndanimu, kuna mali zao, nendeni. Laalla Allaha yumthilukumuha, huenda Allah tabaraka wataala akakujalieni mpate mali ambazo mmekuwa mmepoteza. Kisha Mtume swalla sallam, kutokamana anapendaga mambo yake yayo mapema, akatoka haraka. Mtu mwenye alikuwa hayuko tayari, hakusubiriwa. Lialla tafutuhum alqafila, kwa sababu matokeo hayakungoji. Alwaqtu kasayf in lam taqta'uhu bisur'atin qata'ak, wakati ni kama upanga, kama ukuukata kwa kuwai utakukata wenyewe. Fa'iruhum qad aqbalat min ash-sha'am wa ma'aha al-malu al-halal wal-haram. Ndo hawa wa Quraysh mali, msafara wao kutoka Sham umekusanya mali ya halali na haram. Kharaja an-nabiyu fi jamaa yatlubu tilka al-iri wal-bidaa, yatlubu tilka al-ira wal-bidaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenye kakundi akiutafuta huyo msafara ambao umebeba mali za haramu na za halali. Na hapa tunapata faida, sio vibaya kuchukua mali za haramu ambazo ni haki yako. Kaza semaga, hapana, hizi mali za wazungu, sijui sosiali, sijui nini, mali za haramu hizi haijuzu kuchukua. Unachukua au umemkopesha mtu pesa yako akaja kukulipa kwenye mali ya haramu, usisha pombe na nini, hiyo ni pesa yako, unastahili. Kwa hiyo huyu msafara wa Quraysh pamoja kuna mali haramu na halali, lakini zinatustahiq. Watu wa Maka wameshasikia habari, wanajua kutoka Sham mpaka Maka ni mwendo wa mwezi. Faqad kanat alqafila, ilikuwa ni msafara umebeba mali za wa Quraysh nyingi. Wanasema hivi sasa umefika karibu na Madina. Madina na Maka ni siku 10 au siku 8. Wakanat alqafila tataallaf min alfi ba'ir muhammala bibada'i qimatuha 50 alf dinar, ulikuwa una mali nyingi sana kama madola laki tano, Sheikh, dola laki saba nane. Abu Sufyan alikuwa ni mfanyabiashara mzuri, amehakikisha huko Sham alifaidika 100%, percent 100%. Wanadhara li anna jami'a al-a'ilati al-marmuqa fi Makkah musahima fi hadhihi al-qafila
familia zote zenye pesa zimekuwa zimejitolea katika kuandaa huyo msafara, biashara ya kufaidika. Fa inna audataha bihadha alqadr min alribh yusabibu alfarah liljamii. Msafara huyu ukifika Maka kwa hicho kiwango cha pesa, watafurahi Maka, watafurahi sana, njaa itakuwa imekwisha. Ilikuwa ni mwaka wa 624 katika miaka ya kizungu. Watu wa Maka wanapiga miziki, wanacheza, wafanya biashara wakubwa, wanabadilishana, wanapigana makofi, wanasalimiana, wakingoja kila mtu fungo lake likubwa la pesa yake amejitolea katika msafara. Hiyo ndio hali ya Maka na Madina. Abu Sufyan akawa na shaka, hawa watu wa Madina tumewatesa hivi kweli? Huu msafara jinsi ni mkubwa, hakuna tatizo kweli? Yuko pale pembezoni mwa Madina, akawa ni qaida bari'an, akawa ni mwongozaji, kamanda jeshi, kiongozi ambaye ana busara. Akamtanguliza jamaa mmoja aitwaye Majdi bin Amr, akamuuliza hapo ulipokaa haukushakia lolote? Akasema nimeona watu wawili, sidhani ubaya kwao. Kumbe ni watu wawili, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikuwa watuma wachunguze msafara umefika. Mtume aliutaimu msafara, ameenda mapema, msafara hujapita, akautaimu kwenye njia ya mbele. Abu Sufiani hakuamini, la tazunanna illa su'a dhan fa inna su'a dhan min aqwa alfitan, min aqwa alfitan. Huwa nakimbilia kuzania zana mbaya, hasa hasa mtu umjui, hasa hasa sehemu pakuwa katari, usio nazania zana nzuri, kwa sababu zana mbaya itakuokoa. Kama leo watu wamefedheheka, wakaibika, ni kwa sababu ya kuzania zana nzuri mtu usiyemjua. Ni kuweka zana nzuri kwenye hatari. Abu Sufyan akatufundisha, na yeye ni mushrik, cho kipindi tunachukua kwake darsa, hata kwa mushrik chukua darsa. Alhikma tudallatu almu'min, mtume alisemaga sallallahu alayhi wasallam, hikma na elimu na faida ni kama kitu alikipoteza muislam, popote akipatapo okota. Sheikh akaenda sehemu ambapo walikuwa likawa wale jamaa wawili, akaona vipanda vyao vimeacha kinyesi, akachukua vile kile kinyesi akakikatakata, akaona mbegu mbegu, akahakikisha, akasema hii minyama inatokea Madina, imekula tinde za Madina. Akajua, anajua na nau kalite ya mbegu za Madina. Unaona, ni mtu wa kawaida. Ndio maana wakampa uongozi. Uongozi hautamchagua mtu mwenye mama, mtoto wa mama ndio tuna uongozi, unampa mtu anayestahili. Sheikh atukufa Islam. Faida ya pili katika kisa cha leo, lilqaid an yakuna mathalan, inabidi kiongozi awe mfano kwenye kiongozi, inabidi awe mfano katika maraia wake. Kiongozi inabidi awe mfano kwa maraia wake, na kiongozi inabidi awe mwenye kujishusha, asidharau mtu. Ukionaga mtu ni mfano, anakuwa wa kwanza kuonyesha mfano kwenye mambo ambayo yanatokea. Mkionaga mtu ni mtu anajishusha, hamdharau mtu, anakaa na huyu, anakaa na yule, anasema na huyu, anasema na yule, huyu anasali uongozi na huyo uongozi unafaa.
katika vita ya Badri, watu ambao Mtume sasa ametoka nao ilikuwa ni watu 319, na katika baadhi ya upokezi 315, baadhi ya upokezi 313. Hao watu hao walikuwa na ngamia 70 tu. Kwa hiyo watu 300 ni wengi, kwa ngamia 70 haziwatoshi. Masafa ya kutoka Madina mpaka sehemu anaenda kusubiria msafara ni kilometre 160, ni mwendo wa mbali shekhe. Kilomita 160 ni nyingi kwenye jua la Madina, utaweza kutembea aje kwa mguu? Ikabidi Mtume swalla Allahu alayhi wasallam awaamrishe, tutakuwa tunapishana kwenye safina, kwenye vipando, kwenye ngamia, tunapishana wawili, mnachangia watatu, mnachangia, mnaenda mapishana. Na hayo yote naomba kutoka mapema shekhi. Kama Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hangetoka mapema na huyu ukame wa vipando, angechelewa, msafara ushapita zamani shekhi. Ummati wangu umebarikiwa akifanya vitu mapema shekhe. Vita ya Badri ilikuwa ni sababu makafiri kushindwa kwa kutoka kwao wamechelewa. Na mimi niulize, nilipochelewa kwa juzi juzi ndio nimepata cha mtima kumi, natoka Belgiki narudi huko Sweden. Nimeshawahi lakini eti naenda kwa jirani kupiga story pale airport na kufanya baadhi ya mambo, nakuja nimechelewa, nikapoteza laptop, shakoshi yangu ikapasuka kwa sababu ya kukimbizana. Ah, hii ndio sunna ingine inanishinda shekhe, sio kwa kuikataa, ndio kisa nimeumbwa, lakini bado namuomba Allah anisaidie nibadilike. Mawaidha yanamgusa na mzungumzaji shekhe, siku itakugusa na wewe msikilizaji, wala usiumie hata. Je, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alifanyaje? Yeye kiongozi amesema, mimi nachukua ngamia, mimi ndio kiongozi wenu, ndio mtume wa Mungu, napata wahi, mwenu watu wadogo wadogo, tena mimi ndio kiongozi mkubwa, mtaniachia ngamia pekee yangu kama jinsi viongozi wale walivyo? La, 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 Ibn Mas'ud tumwachia tu hadisini, kwa vipi? Anasema Ibn Mas'ud, kunna yawma badri kullu thalathatin ala ba'ir liqillati dhahr, tulikuwa siku ya Badri watu watatu watatu wanachangia ngamia kutokamana uchache. Wa kana Abu Lubaba wa Ali radhiyallahu anhuma zamilai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala dabba. Abu Lubaba na Ali walikuwa wanapishana kwenye ngamia moja. Subhanallah, lam yufrid nafsahu birahilatin mustaqim, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujiwekea kipandwa peke yake, na alikuwa na uwezo, ni kiongozi, ni mtume. Bal ja'ala nafsahu ka baqiyati afradi jayshihi, alijifanya kama na yeye jeshi wa kawaida. Liyuallimana anna alkamala laysa fi tarafui wa taali ala almu'minin, ili ni darsa ndio kutufundisha kwamba mtu kukamilika sio kujiweka juu ya wenzake. Bal alkamalu alhaqiqiyyu fi khafdi aljanah lilmu'minin, bali mtu mwenye utataka kujua kama ni mkamilifu ni yule mwenye kujishusha. Inna karima al-asl kal-ghusn kullama tahammala min khairin tawadaa wa inhala. Mshairi al-Imam. Ukitaka kumjua mtu ambaye ni mkarimu asili yake, ni mheshimiwa asili yake, utamuona kana kwamba matawi kila yanapojaliwa kuwa na matunda ndio yanazidi kuwa chini. Rakiba an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam uqbata walamma arada an-nuzula lahuma aqbala aliyyu wa abu lubaba yu'thiranihi bi rukubi dabba, wakawa wamepanda, wa kwanza kapanda ni mmoja wao, abu lubaba au ali. Mtume ndio alianza kupanda sallallahu alayhi wasallam. Alipopanda, alipofikia hatua sasa ya kushuka,
Akamwambia, jamani, ni turu yenu, ni wakati wenu. Wakamwambia Mtume, la, yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, tunajinyima nafsi zetu japokuwa tunahitaji. Wahum innama yuthiruna anfusahum liannahu ahabu ilaihim min anfusihim, wanamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni kipenzi kuliko hata nafsi zao. Yaquluna nahnu namshi anka ya Rasulullah, wanaambia Mtume, sisi tutatembea. Fabayyana sallallahu alaihi wasallam anna alladhi lahu haqqu at-tamayyuz huwa ad-da'if alladhi la yaqwa 'ala al-mashy wa anna al-mashy fi sabilillahi thawabun la yasalu fihi illa mahrum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainishia kwamba mtu mwenye anastahili kutotembea ni mtu dhaif, na kutembea kwenye njia ya Allah ni thawabu, ambaye atazikataa na kuziacha huyo kabisa ameharamishiwa, amekhasirika, amehomba. Kutembea unaenda msikitini, Sheikh, unachoka. Kufunga safari unaenda kwenye mihadhara. Kuacha mambo yako, unafungua simu yako kupata mhadhara kwenye Zoom, kwenye YouTube. Hiyo ni thawabu, Sheikh. Mwake situpilia huyu amekhasirika, Sheikh. Faqala, Mtume akamwambia neno lake, akamwambia neno lake lizito. Waqafa alayhi tarikhu mujillan mukbira, tarehe kilikumbuka, ila nipige saluti, ndo tarehe yetu ya leo. Ma antuma bi aqwa minni wa ma ana bi aghna an al ajri minkum, nyinyi mpaka mniachie, msizani kwamba mna nguvu kuliko mimi, na mimi dume nafanya mazoezi, sio shehe tu ameregea regea, na nyinyi msizani mnapenda thawabu kuliko mimi. Thumma nazala yamshi fawadda kullu rakibin an law masha lamma raa rasulullah, lamma raa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka akatembea, majeshi walipomuona wakatamani, kila mtu akatamani angetembea kumuona Mtume anatembea kuingia. Kiongozi ukiwa mfano utasababisha watu wasio halifu wa raia wako, lakini kiongozi ukijionyesha bwana mkubwa, wahalifu watakuwa wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani akaamua, alikuwa alimwacha Madina, kiongozi wa Madina atakuwa ni Ibn Ummi Maktum, tabaki Madina ndio kiongozi awasalishe watu. Kisha alipofika huko njiani akaamua kumrudisha Abu Lubaba, akabidi arudi nyuma, alikuwa shazidi mail au mita 40. Akaambia, wewe ndio utakuwa kiongozi. Sheikh Dr. Akram Ria Umari anasema hili linatupa faida kwamba Uislamu umejihimiza na mambo ya uongozi, watu wawe safarini, watu wawe hawako safarini, watu wawe kwenye vita, watu wawe kwenye usalama. Kiongozi ni muhimu sana katika Uislamu. Waislamu tuko Ulaya, tujitahidi tuwe na kiongozi wetu, hasahasa wale ambao tunazungumza lugha moja au tumetoka nchi moja. Kiongozi wetu huwe tumtii katika mambo yetu tofauti, tusimamishe laidi kwa pamoja, vilio tukusanyike kwa pamoja, mihadhara iende kwa pamoja, tufanye madarasa ya kusomesha Qurani na harakati tofauti. Tuna viongozi wetu, Uislamu umejihimiza sana mambo ya uongozi. Tena Waislamu wako Ulaya wanaumana, kullu hizbin bima ladayhim farihun, huyu kuna kaasisi kake wake, huyu kuna kataasisi kake, na huyu huyu hali vya huyu, huyu achangie vya huyu, huyu akifanya muhadhara, huyu haji kwenye vikao vya huyu. Akisha wanalia eti Waarabu waliitupilia Palestina, Waarabu Mungu atawaadhibu, Waarabu wanashindwa kuwa kitu kimoja. Nyinyi Ulaya kajamii kadogo, mmeshindwa kuwa kitu kimoja, mnaenda kuwalaumu wengine, kila mtu alaumu nafsi yake. Vita ya Badri ilikuwa na matokeo mengi ya mafunzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita ya Badri ametufundisha kwamba kumtimizia ahadi kafiri licha ya Muislamu. Fi sahihi Muslim min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala
ما منعني أن أشهد بدرا إلا أنني خرجت وأنا إلا أنني خرجت أنا وأبي. فأخذنا كفار قريش وقالوا إنكم تريدون محمدا، قلنا ما نريده، ما نريد إلى المدينة. كتا صحيح مسلم حذيفة بن اليمان الله مريديه anasema sikuziwiliwa kuhudhuria vita ya Badri isipokuwa nilikuwa nimetoka mimi na baba tunaelekea Madina. Makafiri wa Kikureshi wakatukamata, wakaambia nyinyi mnaenda kujiunga na jeshi la Muhammad. Tukamwambia sisi hatutaki, sisi tunakusudia kwenda Madina tu. Fa akhadhu minna ahda Allahi wa mithaqahu lananṣarifanna ila al-Madina wa la nuqatil ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakawapiga tauli ya Wakureishi, sisi tunaenda Madina. Kumbe Wakureishi ni watu wameishi kwenye tauli. Sheikh, inabidi uwe muwazi na mtu sheikh, mtu usiku nakubali mtu akupiga piga tauli. Baadaye akakutoka ukabaki kwenye mataa. Wakureishi wanaambia Wakureishi, sisi tunaenda tu Madina, ambao mnaenda kwa Muhammad kupigana Muhammad. Hawakuwajibu kama sisi hatuenda kupigana, hatuendi kupigana Muhammad. Wakamwambia tunaenda Madina. Hili sio jibu sahihi. Wakiingia kwenye jeshi la Muhammad wanakuwa hawajakosea. Ni tauli hiyo. Wakureshi na wenyewe wanajua tauli. Wakamwambia chukueni ahadi hapa, pigeni masaini hapa, pige saini, pigeni saini kwamba hamtoshiriki vita na Muhammad. Wakapiga saini. Fa illa kama hawangepiga saini hawangepita Sheikh. Fa ataina Rasulullah sa akhbarnahu alkhabar. Tukamwendea mtume tukamwambia habari yetu. Tunataka vita, tunataka tuingie na sisi tupate faida ya vita ya Badr. Huwa ahwaju ma yakunu li ziyadati fardin fi jayshi. Mtume anahitaji sana apate jeshi. Hata mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wakati alipotoka hakwenda kupigana, alikwenda kuchukua msafara kama sisi tutakavyosikia baadaye. Alienda kuvamia msafara ambao uko na watu kama 30 40. Kwa watu 300 Waislamu wataweza kuvamia msafara huyo na kuchukua mali zote vizuri. Lakini sasa tahawala swaidu alqafila ila alharb, kule kuwinda kwao msafara kukabadilika ikawa ni vita. Utasikia kwa nini. Sasa Mtume wa sallam tayari sio tena kuvamia msafara, ni vita, anahitaji sasa majeshi. Anakutana nao kina Hudhaifa na mzee wake, wanamwambia hivi, tunataka tuingie kwenye jeshi lako tupigane. Watu walikuwa wanakataa kupigana hiyo vita, utasikia Qur'ani atupigia taswira. Waislamu walikataa, wanamwambia Mtume, hatukuja kupigana kwa sababu tuko wadogo, hatukujiandaa. Sasa watu wawili hawa, Mtume SAW kuongeza kwenye jeshi lake ni faida kubwa, lakini wanamwambia tumekula ahadi na makafiri wakatumia tusipigane vita. Mtume tuende tupigane tu, watajijua ni makafiri tu. Wa maadha yakulu maqala min badai'i lafudhihi sahbanu inda bayanihi fa'fa'u. Allahu akbar, mshairi amemsifia Mtume, akasema neno ambayo ni matamu katika matamshi yake, maneno ambayo yametimiza ahadi. Insarifa nafi lahum biahdihim wa nasta'inu Allah alayhi. Nendeni, tunawatimizia ahadi yao na tunamwomba Allah tusaidie. Innahu khuluqun nubuwa, hiyo ndio tabia ya mtume, anamtimizia na kafiri ahadi. Wewe na mke wako mmeachana hapo Ulaya, eti mwende kukusanya mali za makafiri, wanaenda Kongo kwetu wanachukua pesa zetu, wao wanaenda kutuiba mali Afrika. Wewe na mke wa wewe, watu Waislamu kwa leo, baadhi yetu na hata Wakristo wanavuruga katika nchi za watu, wanapanda mabisi bila kulipa pesa, wanafanya ujanja, utapeli. Eti ni makafiri tu hawa, si makafiri hawa, mali zao ni ngawira. Naye kakwambia katika vita ya Badri tunapata mafunzo tu, tunafuata haki hata kama inakhalifu matamanio yetu. Watu wengi tunafeli katika hili, hata mashehe wabaya, hata wadarasishaji, hata wafanya mihadhara. Sasa acha Uislamu wa kawaida, sheria ya Kiislamu ikipingana na matakwa yako na kajambo kako na kukapenda, sheria unaweka pembeni, unajitetea katika kale kitu kako. Hata unaweza kutafuta kama mashehe wengine, mashehe wengine wanasema hivi, basi shehe ni mmoja, hana yaona kwa macho yangu.
tunaipata ili mafunzo kwenye vita Badri. Mmoja katika watu wenye nguvu kabisa wa kishirikina aliingia kwenye jeshi la Mtume swalla Allah. Anatoka Madina, akamwambia Mtume, mimi nataka niingie kwenye jeshi lako kwa sababu nisaidie, kuna kaumu yangu, kuna watu wangu, kuna familia yangu, nataka nisaidie familia, napigania familia. Faradahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume matakwa yake na matamanio yake, anataka awe na jeshi, anataka apate ziada, lakini Mtume akakataa, irji falan astaina bi mushrik. Tuna dalili inakataza kujisaidiza kwa mushiriki kwenye mambo ya dini, yani mambo ya dini, sawa, mambo ya kidunia sawa, mambo ya dini haifai kujisaidiza kwa mushirikina, kwa watu washiriki. Mtume anafuata dalili ambayo huwa kinyume na matamanio yake, matamanio yake. Leo sisi sio hilo. Mtu yuko tayari kukumbatia riba kwa sababu anataka vila, anataka gari ya riba Ulaya. Anakwambia, unaona mashehe wengine wanaruhusu. Mtu yuko tayari kuvunja umoja jamii, wanaisha kukabiliana na mtu, anaambia mimi siwezi nikaja kwenye laidi yenu kwa sababu nataka nifate suna ya kusalia kwenye mji wetu. Laidi ya kwa pamoja ya umoja unakataa. Yule jamaa akamwambia Mtume, mimi lazima niingie katika jeshi lako. Farafadha rasul hata aslama rajul waltahaqa maa almuslimin. Mtume akamwambia haiwezekani, mushiriki kuwa kwenye sofa zetu haiwezekani. Ule jamaa akasilimu, ndio Mtume akamwingia. Watukufu wa Kiislamu, Abu Sufyan alikuwa ni kiongozi, anastahili uongozi. Lama ahasa Abu Sufyan alkhatar, hii ni faida nyingine, tuwe tunampa uongozi mtu anaostahili. Alipohisi kwamba kuna hatari ya msafara wake, kafanya mambo mawili ya maajabu. Baatha Dhamdham ibn Amr al-Ghifari ila Makka yastasrikh ahlaha, akawahi kumwambia mmoja katika watu walikuwa nao kwenye msafara aitwaye Dhamdham, wai mbio mbio Makka, waambie msafara wako hatarini, wasikali wanachekacheka, wanafurahi. Waje basi, tumeshakamatwa. Lakini akatum hakuzembea shekhe. Wastataa dhamdhamu hadha izaja albalad qatiba faqad waqafa ala ba'irihi ba'da an jada anfahu wa hawwala rahlahu wa shaqqa qamisahu yasihu ya ma'shara quraish allaqima allaqima amwalukum ma abi sufyan araba laha muhammadun wa ashabuh la ara an tudrikuha alghawth alghawth. Huyu jamaa Dhamdham kweli amechaguliwa na yeye anafaa katika jambo hili, amefukuka akaweza kuwaudhi mji mzima kwa fujo zake, katoka mwendo wa haraka sana. Madina na Maka ni mwendo wa siku 10, lakini amekata masafa hayo kwa muda mchache sana. Baada ya kupasua na kukata pua la kipandwa chake na kukipiga kwa nguvu na kupunguza na kutupa mzigo alikuwa nao, akakubali kuchana kanzu yake, kwa sababu ukiwa na kanzu haitakupa urahisi wa kukimbia, hautakupa urahisi wa kukimbiza kipandwa na kuruka na kupanda ndanimo. Anafika Maka kwa muda mchache sana, iko napiga fujo. Alaqima alaqima, msiba msiba, mali zenu pamoja na Abu Sufyan, Muhammad na masahaba zake wamezivamia, sidhani kama mtawai, sidhani, usaidizi wenu ni muhimu. Fatajahaza nasu jamian fahum imma kharijun wa imma ba'ithun makanahu rajula, wakajiandaa watu wa Maka, hakuna mtu ataisubutu kubaki, na kama uko na udhu ni mgonjwa, mtume mtu badili yako.
Maka ikatoka kundi lake lote na weusi wake, inawaka moto kwenye vifua vyao. Watu 950 watu 950 wakatoka na wanawake na dufu wakiimba, fakharaju bilqadi walqadidi fi tuli fakhrihim wa fi laridi, wakatoka na viburi na majivuno. Allah anawasifia, anasema wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa an-nas wa yasudduna an sabilillah. Waislamu msiwaigi watu ambao wametoka kwenye vijiji vyao kwa majivuno na kwa kujionyesha. Watukufu wa Kiislamu, kuna faida ndoto ambayo unayoyota usio naipuuzia. Kabla ya hili tokeo, Ibn Abbas anatuhadisia na Urwa kwamba Atika bintu Abdul Muttalib, shangazi yake na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, aliota kwenye ndoto kwamba kuna mtu aliwaambia Makuraishi watoke kwenye kijiji chao, kisha akatupa kijiwe kikubwa kwenye mlima wa Abi Qabis. Ni mlima wa kwanza mkubwa pale Maka, ndio ule mlima ambaye Ibrahim alipanda juu kwa juu. Waadhin linnasi bilhaji yatuka rijala, kawaita watu wakatolea adhana. Ni huyo Jabal Abi Qabis, ni mlima maarufu. Mtu anatoa jiwe kule, yani huyo mlima unatazama Maka yote. Akalitoa jiwe likubwa, akaliangusha katika ule mlima. Lilipofika Maka likapasuka pasuka, likaingia kwenye kila nyumba ya mtu. Hiyo ndoto ikaleta mjadala, ubishi mkubwa, vurugu. Abu Jahal akasema, huyu mwanamke anatutia dosari sisi wa Quraysh. Nani anaweza kasubutu kufanya hivyo? Nani anaweza kasubutu kuingiza jiwe kwenye nyumba ya Quraysh sisi tuna nguvu? Nani anaweza kusubutu kututoa sisi Maka? Nani? Huyu mwanamke hafai. Anamtukana shangazi yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas kaka yake akamwambia, acha kumsema dada yangu vibaya. Waarabu walikuwa na kile kitu cha kupigania damu. Vurugu ikatokea hapo Maka, mpaka muda si mrefu wakasikia ule bomu anapiga fudu, jamani jamani jamani, alala msafara wenu wa Quraishi unakwenda Muhammad na maswahaba zake. Tukasema hii basi, hii ni ile ndoto, hii ni ile ndoto ya Atika bintu Abdul Muttalib. Watukufu wa Kiislamu, sikio la anayekufa huwa halisikii, kaljadi anfihi bidhalfihi wa hafiri qabrihi biyadihi, kana kwamba ni mtu alijichimbia kaburi yake kwa mkono wake na akajichana pua lake kwa mkono yake. Waswahili wanasemaga, utazani kama amejua kifo chake, amekuwa akisema. Na Waarabu wanasemaga, albalau muwakkalun bilmantiq, balaa imewekwa kwenye ulimi. Sasa mtu akwambia bana, ndo gari wangu wa mwisho kweli, anaenda wanamgonga gari la mgonga. Faida sasa iko wapi? Faida usio na kazania mambo yasiyowezekana, mambo yawezekani yaache shekh. Ukiyakazania yatakutokea puani. Mambo ambayo hayahitajiki umehitaji sana, unahitaji kitu sana lakini hakihitajiki, kiache shekh. Unakihitaji kitu sana lakini njia zinakukatalia, acha. Arsala Abu Sufyan ila Quraysh yaqul, hii faida inakuja hapa. Abu Sufyan anatumia Quraysh juu, ameshamtuma Dhamdham, ameshawatoa Quraysh, wametoka kwa kibri na majivuno na fahari na kwa kujionyesha, wanakuja kupigana vita. Walitoka watu 950 au 1000. Kisha Abu Sufyan ameshajua kwamba kule mbele, nashakia na nadhania kwamba kuna msafara au kuna jeshi la watu wa Madina.
akaacha ile njia, akachukua njia ya upande wa kusoga, njia ipitikani, akapandisha msafara wake kwenye milima. Tayari akahakikisha hapa hawanikamati tena, nimeokoka. Anatuma ujumbe kwa Quraysh, anawaambia innama kharajtum litamnau irakum wa rijalakum wa amwalakum wakad najaha Allahu farjiu. Jamani, kilichowatoa Maka, mlikuwa mnakuja kuziwia na kutetea msafara wenu na mali zenu, zimeokoka, rejeeni. Qala Abu Jahl, baba wa ujinga, alilj walhimar, punda kwa kweli. Abu Jahli punda kabisa. Sikia maneno yasema, wallahi la narji hatta narida badra, wallahi haturudi hata kama safari yetu umeokoka, haturudi. Sasa kwa nini unataka ni Abu Jahli? Fanukimu thalatha, tunaenda pale karibu na Madina siku tatu. Eh, za nini? Unataka kusali? Eh, unataka kusali? Aendi kusali shehe, haendi kusali, aenda kufanya yenye tunafanyaga sisi kwenye harusi zetu. Msikilizeni nyinyi, mnafanya haya mambo kwenye harusi kama mmemuigia Abu Jahali, baba ujinga, na nyinyi mnakuwa wajinga. Sijamtaja mtu jina. Eh, mnaenda kufanya nini? Nanharu ljazur, tunaenda kula kula nyama, tunachinja. Sasa wewe ujinga bado. Wanutimu taam, tunaenda kula. Sio kwenye harusi zetu tunakula, harusi mnakula, bado sijafika huko. Lakini kibaya, wanaski lkhamr, tutakaa tu tunakunywa pombe. Aha. Wataazifu alaina lfatayan, wanawake watuimbie, watupigie miziki kwenye harusi zetu, wafanya ujinga kama huyu Abu Jahal, tunamwigia Abu Jahal. Hey. Watuimbie miziki, watoto wa kike wamejaliwa, wamejazia, watukatikie. Kwa nini sasa? Malengo, faida kwa api? Watasmau bina al-arab, ili Waarabu watu watusikie habari zetu. Wabisaidina wajamiina, wajue ni namna gani tumetoka Maka na kundi letu likubwa na nguvu zetu. Fala yazaluna yahabuna na abada, tutaendelea tunaogopwa miaka yote, asisubuta tena mtu hata mwingine kujifikiria uvamia msafara wetu. Hili ndio limeleta vita sasa. Hili ndio limeleta vita. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analikata hilo. Kwa nini? Mmemfukuza Maka, hana ruhusa ya kuingia Maka na ni kwao. Urithi au nyumba kwao, hana ruhusa ya kupaingia tena. Kisha mje Madina, mkae pembezoni mwa Madina, mnapiga miziki, mnakunywa pombe, mnatangaza shiriki yenu jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakimbia Maka, mnamfuata na Madina, mnapiga mziki, mnakunywa pombe na mziki huyo utakuwa ni maneno ya shiriki. Hiyo ni janga kwa Uislamu, ni dosari kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, alikuwa anatuma kundi kundi ndogo ndogo kwenda kupiga piga washirikina, kuonyesha kama hawa masanamu yenu hayawasaidii lolote. Sasa leo wanamfata kwenye nyumba yake, anakaa yeye, maana yake inaonekana amekimbia, amejificha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakienda pale Madina wakafanya mambo kama, maana yake Mtume amejificha. Lidhalika lam yaltafiti rasul sallallahu alaihi wasallam li firari alqafir, Mtume akasema basi yale mambo ya kutafuta ule msafara yanakwisha. Li darurati tajawul almusallah fi hadhihi alanhar, haiwezekani watu wenye silaha wawe jirani yetu hapa, waikae siku tatu, wanaimba miziki ambayo nimekataza, pombe ambazo ni haramu, wanafanya sherehe kwetu. Yani kama hivi, mimi nimekataa kwenda kwenye sherehe ya mziki, eti sasa waje kufanyia kwangu, ni udhalili ulioje? Au wewe unakataa kwenda kwenye sherehe ya mziki, akisha mke wako anaenda, inauma shekhi. Ibrazu li hadhihi maani alqawiyya watamkina lisadaha fi lqulub, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuziwia yote hayo.
watu wa Kiislamu na makafiri pia hawako sawa sawa. Kuna makafiri wana tabia nzuri, inajuzu kuwasifia. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema fi haqqi Utbata bin Rabia fi ghazwati Badr kama fi musnad al-Imam Ahmad bi sanadin sahih. Mtume anaweza kusema iyakun fi al-qawmi ahad ya'muru bi khairin fa asa an yakuna sahib al-jamal al-ahmar. Hawa wa Quraysh wanakuja kufanya hizo vurugu, wanataka vita, lakini miongoni mwao pako mtu anawaamrisha kheri, hataki vita, ni Utba ibn Rabia. Huyu mzee muhifadhi, usimsahau Utba ibn Rabia. Anawambia jamani, msafara umeokoka, tunaenda kufanya vurugu ya nini? Hamza ndio alienda kumuona, alienda kuhakikisha nani mwenye alipanda ngamia nyekundu, akaenda akamuona ni Utba ibn Rabia. Utba bin Rabia anawakataza wenyewe wakubali. Rai ya Abu Jahali mbabe ikapasi, Wakuraishi wakaenda bila ya uoga karibu na Madina, sio na wadharau, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashawataini, amefika kwenye bonde la duniani. Ndio kisa Allah alivyoita kwenye Qurani, bonde la duniani. Ukiwahi mapema unafikaga sehemu nzuri, bonde la duniani. Akajichagulia yeye, in antum bil udwati dunya wa hum bil udwati alquswa. Wao wakafika wamechelewa, wakafika kwenye bonde la mbali. Mtume alipofika mapema hapo katika huyo uwanja, akachunguza ni wapi tutakapofikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia sehemu ambayo ni duni, yaani akachagua sehemu mapema, lakini akachagua sehemu sio nzuri. Tumwachie Ashekh Muhammad al-Ghazali atuhadisiche kisa kilikuwa vipi. Jaa al-Khabbab bin al-Munthir ila rasulillah faqala, mtume alipofikia sehemu Khabbab akaja akamwambia, Allah mridhie, araaita hadha al-manzil amanzilan anzalaka Allahu laisa lana an nataqaddamahu wala nataakhara anhu. Mtume hii sehemu umefikia, Wakuraishi hawajafika, ameshawa time shekhe. Istataa an yughabi an yubaghita aduwahu fi julli ghazawatihi, mtume sasa aliwezaga kuwatangulia maadui zake kwenye vita zake nyingi, lakini wao hawakuwahi kusubutu kumtangulia shekhe. Ihulu Allahumma arzuqunihi, Allah inipe. Khababu anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, sema alifikia, hawajafika wale makafiri. Hii sehemu uliofikia mtume ni sehemu ambayo Allah alikuambia ufikie, hatuwezi tukatoa rai zetu, hatuwezi tukaitangulia au kuchelewa zidi yake. Amhum rai am huwa rai wal harb wal makid, au tu ni katika taktiki yako ya kivita, unaona kama ndio fasma asali kufikia. Qala bal huwa ar-ra'y wal harb wal makid, mtume akasema asiyo wahi, ni rai yangu. Qala ya rasul Allah fa inna hadha laysa bimanzil, akabe mtume kama ni rai yako, mimi rai yangu hii sio sehemu nzuri. Kwa nini? Imdi bin nasi hatta na'ti adna ma min alqawm fanaskar fanu'askir fi, akabe mtume unaona pale pako mto wa maji pale kwenye Badri, inabidi uende mbele ya ule mto. Thumma nughawir ma'ahu min al-abar, acha utu tu mito mito tudogo tungine tufunike maji yake. Thumma nabni alayhi hawdha, kisha tutengeneze mto wetu mkubwa au kisima chetu kikubwa, tukijaze maji. Thumma nuqatilu al-qawm, hapo tutakuwa tuna uwezo wa kupigana. Fanashrabu wala yashrabun, tutakuwa tuna uwezo wa kunywa, wenyewe hawana uwezo wa kunywa. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad asharta bi ra'i, mtume anakubali ra'i shekhi, kwa utaki ra'i, mtume akasema umetoa ra'i nzuri.
thumma amara biinfadhihi. Mtume akamwambia fanyeni hivyo jinsi alivyosema. Ikafika usiku, mtume akawa alienda ile sehemu nyingine, akamiliki sehemu za maji zote. Sheikh Al-Albani katika hichi kisa anasema rawahu bin Hisham, alikipokea Ibn Hisham, wa hadha sanadu dhaif li jahalati alwasita baina Ishaq warijal, na upokezi wake ni dhaif. Lakini kama jinsi tunavyosema kwenye qawaida za vitu vya sira, natasamahu fi alqisas ma lam natasamah fi alahkam, kwenye mambo ya kisa kama udhaifu ni mdogo, tunasameheana, tunakizungumza, kwa sababu sio mambo ya halali na haramu. Kwa hiyo tunapata taktiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita kama hivi. Na ndo pale akasifiwa na mshairi, sabaqa ila mawtin almaharaka wa nazala adna ma'in min aduhi liyashraba jundahu wa yuhramu aduhu liyashraba jundahu wa yuhrima aduhu au yuhrima aduhu wastafada min adh-dhuruf at-tabi'iyya fastaqbala maghrib ash-shams litakuna khalfahu wa fi wajhihi aduhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika mapema akasema, jamani, vita itakuwa asubuhi, inabidi tuende kwenye hili bonde la duniani, kwa sababu vita ikiwa asubuhi hili bonde la duniani, jua litakuwa kwenye migongo yetu asubuhi, akisha wenyewe watakuwa mbele yetu, jua litakuwa linawatizama kwenye macho, tukipambana watasumbuka na jua. Yani Mtume sasa akaweka sababu nyingi za kuwashinda vita kabla hata vita ija kuwepo. Sasa ndugu yangu, wewe haukubali sababu, unasema Mungu ataruzuku tu. Faida nyingine katika vita ya Badri, shawir in kunta min ahli almashurat, unajitahidi sana kuomba ushauri kwenye mambo yako. Falainu talqa kifaa man dana wa naa wala tara nafsaha illa bi'ilmin ati, jicho lina uwezo wa kumuona anayekaribia na anayekuwa mbali. Jicho lako liko na uwezo wa kumuona wa karibu na wa mbali, lakini halina uwezo wa kujiona peke yako. Hauwezi mpaka ulete kioo ndio jicho linajiona. Bila kioo halingejiona. Na wewe unaweza kuwa kwenye makosa, lakini mtafute mwenzako muumini akushauri. Unajua, mtu ambaye anapanga mambo yake, anatatua mambo mazito mazito ambayo ameyapangilia kwa ahadi zake, yanajulikana. Mathalan, mnapanga tutafanya jambo fulani baada ya miezi mitatu, watu wakajitolea pesa na nini, hilo ni jambo la imani kweli, ni jambo la imani. Lakini pakitokea matokeo ya ghafla ghafla ya kutoa pesa nyingi kwa sababu ya Allah, acha mtu akajitolea, ni imani hali ya juu. Yani vita ya Badri ilikuwa aina, si ahadi, palikuwa hakuna ahadi ya kama watapigana, na ndio maana Allah kaisawiri kwenye Qur'ani akasema, wa idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amr walakinna Allah sallam, ulipoota kwenye ndotoni Allah akuonyesha kama jeshi la makafiri ni wadogo. Lau angekuonyesheni wengi hamngeweza. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi ayunikum qalila wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allah amran kana mafula, mlipokutana Allah akakuonyesheni wadogo na wenyewe wakakuonea nyinyi wadogo, angekuonyesheni wengi hamngeweza. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kisha Allah akasema, walau tawaadtum fil miadi lakhtalaftum, walau tawaadtum lakhtalaftum fil miad, ingelikuwa mmeaidiana hiyo vita ya watu 319 na watu 1000 au 950, mngevunja hiyo ahadi.
المسلمون الذين خرجوا لأمر اليسير ما لبثوا أن ألقوا أنفسهم أمام امتحان شاق. وإسلام ambao wametoka kwa sababu ya jambo lidogo la kuvamia msafara wa watu 40, vita yao sio ngumu, wakatokewa na mtihani mzito. Upi upi wa mtihani? Mtihani kwamba tunaenda kupigana na watu 950. Hapo ndo mtume akafata washauri kwa Uislamu, kwa naomba ushauri, jicho lako aliweza kujiona mkioo. Istashara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashaba amma wa qasada al-ansar khassa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba ushauri maswahaba zake wote, lakini alikuwa anakusudia watu wa Madina. Kwa nini? Tusikia sababu. Kama Abu Bakr ni Siddiq faqala wa ahsan. Abu Bakr akamwambia mtume, tupigane, tuko watu wadogo, lakini hapa hakuna kurudi nyuma. Thumma Umar fa ahsan. Umar akasimama na yeye akasema, kabisa hakuna kurudi nyuma, mtume hatuwezi tukawaacha wakapiga muziki jirani ya Madina. Sisi tukakataza muziki, tukakataza pombe, tukakataza shirki. Mambo gani haya? Thumma qama al-Miqdad ibn Amr faqala ya Rasulullah imri lima araka Allah fanahnu ma'aka wallahi la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa. Mtume nenda ukapigana pamoja nawe, hatuwezi tukakujibu kama jinsi wana wa Israeli walivyomjibu Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nenda, walimwambia Musa alipoambiwa nenda kupigana vita, nenda wewe na Mola wako mpigane, sisi tunakungojeni, mkishinda mtuite. Walakin idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun, lakini sisi tunakujibu, nenda ukapigane pamoja na Mola wako, sisi tuko nyuma yenu, tutapigana. Fa walladhi ba'athaka bil haqqi law sirta bina ila barki al ghamam lajadalna ma'aka min duni hatta tabluha. Mtume sana, hata uende sehemu nzito isiyopitika, tuko pamoja nao. Faqala lahu rasulullah sana khairan wa da'ala. Mtume akasema sana vizuri, akamwambia dua. Thumma qala ashiru alayya ayyu an-nas wa inna ma yuridu al-ansar. Umar ni katika wa Quraysh, Abu Bakar ni Quraysh, Al-Miqdad ni Quraysh. Mtume hataki rai za hawa, anataka rai za watu wa Madina. Kwa nini? Utasikia sababu. Sabuni hii, walipo mjiaga mtume kwa Maka, wanamfukuza watu wa Maka, walikubalianaga wakala mikataba fulani na mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo mikataba walimjiaga mtume sallallahu alaihi wasallam, ukijaliwa kutoka Maka ukafika Madina, sisi tutapigana atakayesubutu ya kutoa Madina, na tutakuziwia kama jinsi tunaziwia wake zetu na watoto zetu, lile ambalo hatutaki liwaguse wake zetu na watoto zetu, na halitokugusa maadamu uko kwetu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatakhawafu alla takuna al-ansar tara alayha nusrahu illa min illa man illa man mimman daha tahamahu bil Madina min aduhi. Mtume akawa anaogopa, iman hapa Badri ni nje ya Madina, nje ya Madina kilomita 160, ni nje ya Madina, naogopa nimevunja mkataba hawa jamaa, isiwi nimewalazimisha wala kupigana nje ya kijiji chao, na wenyewe hawataki, nataka watoe rai kwanza. Na hii inaonyesha mtume sasa alikuwa ni muwazi, kitu ambacho mmekubaliana ikionekana kama mnaweza mkakubaliana vitu, lakini ikionekana kama haiwezekani, muombe ule mtu, ewe bwana, hichi kitu tulikuwa tumekubaliana, nilikuwa naomba tubadilishe, mwambie akubali. Wakatai, hapana, tufanye tusifanye ni ujanja shika. Faqala Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh akamwambia mtume, mtume hakuwa muwazi, hakuwa muwazi, aliwaambia tu baada Abu Bakar na Umar na Miqdad kutoa rai tupigane, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nataka rai, hakuwa muwazi. Ndio Saad bin Muad akasema, wallahi laka annaka turiduna ya Rasulullah, kana kwamba unatutaka sisi. Saad bin Muad ni kiongozi wa maswahaba wa Ausi wa Madina, ndio yule ambaye aliyekufa arshi ya Allah imetetemeka. Qala ajal, mtume akamwambia ni ndio nakusudia ni nini. Qala faqad amanna bik, wasaddaqnak washahidna anna ma jita bihi huwa alhaq wa a'tainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana ala as-sam'i wa ta'ati lak.
kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeshakuamini, tumekuamini na tukakukubali na tukashahidia, tukashahidilia kwamba yeye ulikuja nayo ni haki, na tukakupa ahadi zetu kwamba tutakusikia, tukutii. Ee Mtume, nenda kwa yale ambayo unataka. Ee Mtume, nenda kwa yale unayotaka. Saad bin Muadh anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekukubali na tukakuamini na tukashahidia kwamba uliokuja nayo ni haki, nenda kwa yale ambayo unataka kufanya. Fawalladhi ba'athaka bilhaqi lau istaradta bina albahra fakhittahu lakhidna ma'ak, tunakuambia wallahi, ukituingiza juu ya bahari unatupitisha, tutapita pamoja nawe. Ma takhallafa minna rajulun wahid, hakuna hata mmoja miongoni mwetu tumalini atakufalisi. Wakaambia Mtume, inna la subrun fi lharb, sisi ni wenye kusubiria kwenye vita. Utatuona shekhe Mtume, kama hujawahi kupigana watu wa Madina, wako kwenye safu zako, utaona leo. Sudqun inda llika, sisi ni wakweli matokeo yanapotokea, mikutano inapotokea, na macho yako yatafurahi leo utakapotuona sisi vitani. Ndio Mtume akafurahi kuona alikuwa alivunja mkataba, akasema siru wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda ta'ifatayn wallahi la ka'anni anzur ila masari'i al-qabr. Jamani, Mtume tukapigana kana kwamba mimi naona sasa sehemu ambazo watafilia. Allah ameshaniahidi lazima kundi moja tutalipata. Kundi ziko mbili, ima kundi la watu 950 au kundi la watu 40 na mali nyingi, lazima limoja katika hizo kundi. Endeni, kama sio kundi la msafara, ni kundi lile la wajinga la watu wengi la vita, lile la jeshi. Watu wa Kiislamu katika vita ya Badri tunapata faida katika mazingira yetu. Al-akhdhu bil asbabi min at-tawakkul, hii ilikuwa ni faida katika vita ya Badri. Kuchukua sababu, kufanya sababu ni jambo ambalo shingine natuomba. Usiendi kuoa huna riziki, hiyo ni sababu. Wataruku lasbab huwa tawakul, na kuacha sababu ni uzembe. Una shamba lako, pembezoni kuna mto, unaenda kusali sala ya kuomba mvua. Wala yutraku amru Allah litaadhuri lasbab, lakini usithubutu kuacha amri ya Allah iliyowajibika eti kwa sababu hamna sababu. Mfano, uko na unajihisi mwili wako umelazimika kuoa, unakubali kuzini eti kwa sababu kuna uwezo wa kuoa. Oa hivyo hivyo bila sababu. Kuna Waislamu walimkatalia Mtume kwenye vita ya Badri, hatupigani, hatukuja tumejiandaa, hatujafanya sababu, hatukuja na silaha, hatukuja tuko wengi. Allah anawalaumu kwenye Qur'an, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, unaona ulivyotoka nyumbani kwako kwa haki unaenda kwenye vita ya Badri. Wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, lakini fako waumini wanakataa, hapana wanafiki. Yujadilunaka filhaqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ila almauti, wanakujadili wanakataa haki unayowaambia kwenda kupigana, wanaogopa kana kwamba ni mtu anapelekwa kwenda kuuliwa. Anaona wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum, lakini Allah ashakuahidi niwaambie kundi moja lazima la kwenu, kama sio la mali ya Abu Sufyan basi ni kundi hili la jeshi, msiliogope na wingi wao na ukali wao na ubabe wao. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ashafika sehemu yake nzuri ya maji, wa Quraysh na wenyewe ashafika sehemu yao mbovu mbaya, wamekosa maji,
maji yamekoromea, wanatafuta njia za kunywa maji, wanatuma vijana vijana waende kwa uficho kuchukua maji. Mtume swalla sallam hakulala, akawa amemtuma Saad ibn Abi Waqas na Ali ibn Abi Talib na Zubair ibn Awam waendelee wakifanya ujasusi wa halali, watazame kuna nini, wachunguze habari ziko vipi, zikoje, waendelee wakifuatilia maji yanalindwa vizuri, wayaltamisuna alakhbar wayatahassasuna alahwal faasabu ghulamain liquraishin kana yamuddanihim bilma, wakawa walikamata vijana wawili walikuwa wanaiba maji wapelekewa wa Quraish. Faatau bihima, wakawapeleka kwa Mtume sa salam. Wasaaluhuma wa Rasulullah salam qaimun yusalli, Mtume akawa yuko na sali, wakakaa pale wakaanza kuwauliza maswali, na hii ni dalili kwa Mtume sa salam alikuwa anapenda kusali sala ya sunna. Hii mwema natokea wapi? Nini kina nani? Wale vijana wakasema, sisi tumetumwa na Wakuraishi waletee maji. Kawa kweli maswahaba wakakataa, wakaona kama tapeli ya waongo wao, wanataraji tu wawe ni vijana wa Abu Sufyan, kwa sababu wenyewe kiliwaleta ni msafara wa Abu Sufyan, sio vita. Hawataki, hawakubali habari ya kwamba Wakuraishi wamekuja pigana. La tazalu fi nufusihim baqaya amal fi listilal alqafila, bado kwenye vifua vyao palikuwa pangaliki matarajio kwamba ule msafara wa mali ya Quraysh ni wa kwetu, tutauvamia. Ungaliki hapa, hawatatupita, si ni watu wa Mungu, watatupita aje? Fadharabuhuma dharban muja, wale vijana wakisema kama sisi tumetumwa na Quraysh, wanawapiga vibaya sana. Wale vijana wakasema, ah, sasa kama tukiwaambia ukweli tunapigwa, basi acha tuwaambie uongo. Akamwambia, ah, sasa sisi tumetumwa na Abu Sufyan. Mtume sala salam aliposikia zile habari akafika na sali haraka haraka, akarukuu mbio, akasujudu, akafika anawaambia, idha saddaqakum darabtumuhuma, wakikwambieni ukweli mnawapiga. Wa idha kadhabakum taraktumuhuma, wakikudanganyeni mnawaacha. Sadaka, wallahi ni kweli walisema, innahuma liquraish, hawa wametumwa na Quraish. Quraish wako jirani yetu jamani. Subhanallah. Akisha Abu Sufyan hakuwa mbali maskini, lakini sehemu yupo hawajui. Wallahi nilikuwa nasoma suratu Al-Anfal hii wiki. Yaani tuseme kama nimekubaliana hii wiki ya darsa ndio nifikie juzu la Anfal. Kumbe ni matokeo tu. Ikaniasiri sana. Allah anasema zikundi tatu kisikuwa zijipanga. If antum bil udwati dunya, mimi nimekuwa katika ile bonde la dunia lizuri. Il antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa, na wenyewe kwenye bonde vibaya. Wa rakbu asfala minkum, Abu Sufyan alikuwa chini yetu kidogo, maskini wangejua wangeenda kumfabia Abu Sufyan, lakini Allah akawakatalia. Duniani lazima pawe mtihani. Qala, mtume akauliza, thumma qala li ghulamayn, mtume akamwacha niulize, akauliza akhbirani an Quraish, akamwambia niambieni kuhusu wa Quraish. Wakaambia wako nyuma ya hili bonde liko na udongo. Bil udwati alquswa, mtume akamwambia kam il qaum, wako wangapi? Qala kathir, wala vijana sio tu vita na watumisha wajua idadi. Wakaambia wako tu wengi. Mtume akamwambia kam yanharuna kulla yawm, hawajui idadi. Mtume anataka idadi, wanachinja ngamia ngapi kila siku? Wakamwambia ngamia 10 au 9. Mtume akasema alqaumu ma baina 900, alqaumu ma baina 900 wa ila 1000, ni watu 900 au 1000. Kullu jazuri li 100, kwa sababu ngamia moja wanaila watu 100. Thumma qala lahum faman fihim min ashrafi Quraysh, Mtume akauliza wale vijana walikuja na wakina nani katika watukufu wa Kikureishi. Wakawataja wazee Utba wa Shaiba ibn Rabia, ibn Rabia. Hawa wazee wawili wapo, Utba na Shaiba, kwa mkubwa na mdogo. Utba ndio yule mzee mwenye busara zake,
وأبو البختري ابن هشام. هو ni mzee alikuwa ana uadilifu pale Maka, wakati waliwekea ambargo maswahaba Waislamu na Mtume sallam, wakaweka karatasi kwenye Kaaba, tuiheshimu, wasinunuliwi, yani usiende kuwanunulia kitu Waislamu, na wenyewe wakija kununua msiwapi. Wakaishi na njaa. Huyu mzee ndio alikataga hiyo, alichanaga hiyo karatasi, kasema karatasi mbaya sana, hawa ni ndugu zetu, tunataka tuwaue kwa njaa. Na yeye alikuja kwenye safu za washirikina. Wahakimi bin Hizam, huyu ni mzee, na yeye alikuja. Wanufal bin Huwailid, mkwe wa Mtume, alikuja vitani na yeye, kaka yake na Khadija. Walharith bin Amir, Watuaima bin Adi, Wanadhr bin Harith, Wazumatu bin Aswad. Zumaa, mkwe wa Mtume, kaka yake na Sauda, kaka yake na Sauda anakuja kumpiga Mtume vita. Wa Amru bin Hisham Abu Jahl, wa Umayya bin Khalaf, hawa wote. Wa Uqba, wa Uqba ibn Abi Muayt, hawa wote na wengine wengi tu. Huwa najitahidi kuomba dua sana, hasa sasa pakitokea tukio lizito, ili tunalisoma kwenye vita ya Badri. Ali anasifia hali ya Waislamu usiku wa Ramadhani wa tarehe 17 mwaka wa pili, ndio vita ya Badri imejitokeza. Anasema, laqad raaituna yauma Badr wama minna illa naim illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vita ya Badri imekutana watu wote nyanga nyanga, mchana mzima walikuwa wametembea, watu wamechoka, watu wanapishana kwenye ngamia mwendo wa kilometre 160, wote kana kwamba wamekufa, wamelala vibaya, choka. Isipokuwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ndio hakulala usiku. Usiku wa kuamkia kesho vitani, kesho vita, tarehe 17 ya usiku, mchana itakuwa ni 17 Ramadhani, Mtume hakulala. Anafanya nini? Fainahu kana yusalli ila shajara wa yad'u hatta asbah, alibaki anasali chini ya mti, anaomba dua mpaka asubuhi. Kisha mwishoni mwishoni mwa usiku tukapata kamvua, tukaamka sisi wote, tukakimbia chini ya mti, tukajifunika na ngozi ngozi za minyama. Akasimama Abu Bakr jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huku akikithirisha kuomba dua, akinyenyekea, akilia, akimwambia Allahumma in tuhlik hadhi in tuhlak hadhi al-iswaba au Allahumma in tahlik hadhi al-iswaba la tu'bad ba'daha fi al-ard. Allah, ili kundi letu likiiniki leo hautaabudiwa tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimngoneza Allah, akimlilia, akimomba dua, Allahumma anjiz li ma wa'adani, Allah umeniaidia mambo mengi, utakufa haje leo. Manake watu 950 kwa watu 319, Sheikh, ni kifo hicho Sheikh? Mtume anaona kama tunakufa leo, tumeenda kufanya nini? Allah umeahidi ahadi nyingi, zitimize. Allahumma nasnak, Allah nusuru. Wa yarfa yadayhi ila samaa hatta saqata ridauhu an mankibayhi, Mtume anarufaisha mikono yake mbinguni, anaomba dua mpaka anainua mikono mpaka alikuwa alivaa zile nguo za umra na hija, ndio kuna nafasi sana zamani kwa uchache wa nguo ikaanguka. Abu Bakr anatazama ile hali, anaokota ile nguo, anamvisha Mtume, kisha anamwambia Mtume akimhurumia, Mtume, natosha, inatosha hizi dua, inatosha ya Rasulullah, kafaka munashadaka rabbik, inatosha. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, Allah atakutimizia yale aliyokuahidi. Hii yote inatufundisha watukufu wa Islam, dua ni muhimu. So mtu sasa haomba tu dua fupi, basi una kazi ya kazi. Hasa sasa pakijitokeza matukio. Mtu mmoja anaambia bana, kuna mtu alikwambia tukienda umra kule, sio kwa baba madua mengi. Tukio kama hilo huyo. Ramadhani. Asikuomba madua mengi bana. Makadesha gai, omba dua shekhe.
ukifika kwenye matokeo omba dua, ukifika kwenye matatizo muombe ama dua sana. Ukijaliwa kuamka usiku, ndio wakati wenyewe, usizembei. Ukiwa kwenye sala za sunna, kwenye sinda pekee unajisalisha sehemu za dua. Alfajiri ilipofika, mtu akaambia swalata ibada, tusalimi sasa. Fasalla binnasi wa harba alqital, mtume kuwasalisha alfajiri, akaanza kuhamasisha vita, kwa sababu asubuhi ni vita. Wakana taalimati alakhira anqal, na alielekeza mwisho mwisho, akawambia indana alqaum minkum fandahuhu, watakapokurubieni wanyesheeni mvua ya mishale. Kisha mtume akamwambia jitahidini msipigi mishale kwa wingi, yani maana yake msimu napiga mishale hapahitajiki. Akawambia wastabqu nablakum thumma dafa'ahum ila as-sama'i muzahidan fil ard, kisha akafika nawaelekeza sasa mbinguni, akawambia qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, arduha as-samawati wal ard, nendeni sasa mkaingie peponi. Pepo ni kubwa, yani pale akwambia nende mpigane vita, nende peponi. Kwa nini peponi? Haya inabidi uyafahamu vizuri, ili uone kwa nini maswahaba walionyesha juhudi kubwa, walikuwa na nini. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni kamanda jeshi wa kweli kabisa, waliilmihi anna aduwahu yatamid uslub alkar walfar baghatahu bima lam yahadu wa huwa alqitalu binidhami alsufuf alladhi yuhibbuhu Allah. Wakuraishi walikuwa wanazoea kupigana kwa taktik ya kuvamia, wanakimbia, wanadokoa, wanarudi nyuma. Mtume swalla sana akabadilisha yani taktiki ya vita, wakapigana kwa mpangilio wa maswafa, kwa sababu ndio mpangilio Allah anaupenda. Kwenye Qur'ani Allah amesema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili swafa kaannahum bunyanun marsus, Allah anapenda watu wakipigana vita wawe swafa swafa, kana kwamba ni majengo yaliyokuwa imara. Akabadilisha uslubu wa vita, walikuwa hawajauona huo uslubu, waliona hicho kipindi, na wao walimfuatiliaga uslubu kwenye vita huo wote, kama tutakavyosikia inshallah. Ja'ala sufufa al-amamiyya li ashabi rimah, akapanga safu hivi kama sisi tunaona tunasali, unaona jinsi tunavyosali, ndio jinsi mtume alipanga. Akajalia safu ya mbele ni watu wenye mikuki, faida yao ni nini? Liswad hajamati lfursan, watu wenye mikuki wawaziwie wale wenye watakuja kupigana makafiri. Wenye watakuja na mapanga, ukipigana huko na upanga na mtu kuna mkuki, atakushinda kwa sababu mkuki ni mrefu, akikuchomeka tu hivi kwisha kazi. Hilo ilikuwa halijua Quraysh. Ili uzingatie, watu 319 wanapiga watu 950, itu ni muujiza. Hapako na taktiki ya kivita imepita, hapako asbabu. Wasufufa al-ukhra min ashabi nibal liramyi al-muhajimin, kisha safa ya pili ni watu wenye mishale, kazi yao kuwa time na kuwapiga mishale watu ambao wanakuja kupigana vita. Pako tofauti ya mkuki na mshale, na kazi ya mshale na mkuki. Wa ba'da an yadhhab rakhamu alhujum wa shiddati tataqaddamu as-sufuf muta'aqiba litazhafa 'ala al-'adu, kisha safa ya tatu sasa, baada ya kazi hawa hizi safa mbili za mwanzo, safa ya tatu ndio inakuja sasa kupigana mapanga, mtalazimika kukimbia. Hii hali mtalazimika kukimbia shaka. Vita ikaanza. Umair ibn al-Hammam aliposikia hizo habari akamwambia mtume, unasema twende ku pepo ambayo ni kubwa kuliko ardhi na mbingu? Mtume akamwambia ndio. Akasema basi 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 basi. Mtume akamwambia kwa nini unasema basi basi basi? Akasema nataraji mimi niwe katika hiyo pepo. Mtume akamwambia wewe uko miongoni mwao. Fa akhraja tamaratin, alikuwa kwa kula zake tende tende. Sasa nikajifikia si Ramadhani, mchana wa Ramadhani kula tende aje? Akasema hizi tende hizi zinanichelewesha kuingia peponi, akazitupa. Na hapo inajisikia kutupa chakula ahyana sometimes kwa faida fulani.
akasema itakuwa ni maisha marefu mimi kungoja nini zitende nizimalize. Akaenda kupigana mpaka akauliwa. Sahihi Muslim na hadithi. Tukufu wa Islamu, hiyo ndio juhudi imejitokeza kwenye safu za Waislamu, wakaanza kuwakatika na kufa washirikina kama panzi, kama senene. Abu Jahli ndio kiongozi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anataka kujua Mtume alikuwa wapi? Adhina fi binai arishin mushraf ala almaraka. Mtume alikuwa alitengenezewa kajumba kako juu kwenye ile bonde lake, alikuwa alitengenezewa kajumba kako juu, kisha akaweka kundi la majeshi wakawa pamoja naye. Faida yake ni hizi, wanamlinde kwa sababu kiongozi hafai kuingiaingia kwenye vita hovyo. Au ikiwa kama kuna kakundi katataka kupenyeza kuwashinda Waislamu, afike anatuma ile kundi ende kuwavamia. Au pakitokea pengu kwenye jeshi lake atume kale kakundi. Na Abu Jahl na yeye alikuwa ndio kamanda jeshi, ndio kiongozi wa jeshi la Quraysh, na yeye alikuwa hakupigana. Alipoona watu wake wanaanza kushindwa shindwa, kwa mambo mengi sana katika vita ya Badri, nimeacha nagusa tu haya nimalizie. Hawala Abu Jahl an yaqifa sayl alhazima annazil biqaumi, akataka aingie sasa yeye mwenyewe, anaona kama wako wanashindwa vita watu wake. Fa aqbala yasrukh, akaingia vitani yuko anapiga fujo, huku akiwa na kibri na majivuno. Walata wal uzza la narji hatta nufarriquhum fil jibal, ana hapa na hapa kwa Mungu wangu, Lata na Uzza, hatutorudi mpaka tutahakikisha tumewafukuzia mbali kwenye milima. Khudhuhum akhdha, anasema wapigeni, wachukueni kwa nguvu. Huku akiimba limithli hadha waladhatni ummi, hii siku ndio sababu mama yangu amenizaaga. Yani mama yangu amenizaaga sababu hii siku, anatisha usalama. Washirikina wakana huyu ni kiongozi wetu jamani, akiuliwa vita imekwisha. Wakamzunguka Abul Hakam la yukhlasu lahu, wasimuui. Akawa kana kama yuko kwenye pori amezungukwa na miti. Lakini Waislamu walikuwa wamekuja na jazba kweli kweli, wakikumbuka waliofanyiwa huko nyuma, huko akimba ahad ahad, walivuruga mazingira mpaka Abdurrahman anasema mimi mwenyewe nimeona maajabu. Abdurrahman bin Auf anasema nimeona maajabu yapi? Inni la fi safi yawm badr, inni la fi safi yawm badr, niko simama zangu vita ya Badri. Idhi iltafattu, nikaja kugeuka hivi, fa idha an yamini wa an yasari fatayani haditha asim, kulia kwangu na kusoto kwangu kana vijana wawili wadogo, shekhi, watoto wadogo. Akufanya nini? Nikashtuka, fakaani lam aman bimakanihim, si kwanza sikuaminga, sababu watoto wanakuja aje katika hivi vita, watakuja kuuliwa hawa. Nikasikia mmoja wao ananiambia kwenye masikio kwa siri, yaani ewe ami, nionyeshe Abu Jahl, simjua haja Abu Jahl. Kifuni ya brahi, mafu sana Abu Jahl, utamfanya mina Abu Jahl. Abu Jahl ni rajulu mbakhim, ni mtu amepaa. Sikia kisho limuambia, ukhbirtu anahu yasubu rasulu ya rasulama, nimeambiliwa kama kule Maka alikuwa na mtukara mtume. Ndo nimeambiliwa kule Maka kama alikuwa na mtukara mtume. Fakultu, nikasema kwenye nafsi yangu, nikaaidia nafsi yangu, in raaituhu la yufariku sawadi sawadahu hata yamuta alajalu minhu, nikikutanaga na Abu Jahl sehemu yoyote, kivuli changu akitaacha kivuli chake mpaka afe miongoni mwetu mwenye haraka kufa. Ah, na huyo upande mwingine akamwambia, bala mzee, njoo njoo njoo, ambia Abdurrahman, njoo nikwambie kwenye masikio mwenzangu asisikii, yani wanashindana. Ah, hatullah in raaituhu an aqtula, nionyesha Abu Jahl, nimemwahidi Allah nikikutana naye lazima nimuue, au amuta duna au yatuue, tusikana nguvu, ni mtu mkubwa na anapa, au tuue yeye.
nikatamani ingekuwa kama ni watu wakubwa wakubwa, wanaume wenye nguvu zao, ndio wameniambia hivi. Abdurahman anasema hivi, nikasema ndio hivyo, ndio makataa kama ndio ule watoto, ndio ule anaogopa huyo, nendeni. Fashadda alayhi mithla sakrayn, ule mtoto kamfata Abu Jahli, umemkoromea kana kwamba ni zile ndege za kuwinda mbili. Fadharabahu hata qatala, ukampiga piga mapanga mpaka Abu Jahli akaanguka. Nataka tuambia majina ya utoto itubatu alikuja. Kamoja kakawa anaitwa Muadh ibn Amr Jamuh. Kangine kanaitwa Muadh ibn Afra. Wote wanaitwa Muadh. Ushaona hii tokeo kweli, hawa watashindwa, watashinda ama makafiri? Makafiri watashinda, Waislamu watashindwa. Hiyo vita na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, ilibidi aingie na akachukua panga lake akaingia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Ali anasifia anasema, walaqad raaituna yawma badri waqad hammiya albasu wahmarat alhadq wa nahnu naludhu wa nattaqi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumejikuta vita ya Badri, sisi ndio tunaenda, yani tunaenda kujikinga kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ilifikia hatua tunaenda nyuma ya mtume, bali sisi yenyewe tunaenda nyuma mbele yake, tumtinge, tunaenda nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aqrabuna ila aladu wa ashadduna ba'sa, akawa yeye ndo ana nguvu kweli. Tumekuwa ingia vitani, Sheikh, wa inna ash-shaja'a minna lalladhi yuhadi bi, mtu mwenye alikuwa anaaminika na nguvu kwetu ndio ambaye anaenda nyuma ya mtume, anajikinga kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mwisho tuseme, adh-dhulmu marta'uhu wa khim wa mughalibu Allahi maghlub wal 'aqibatu lil muttaqin. Mwisho ni kwamba dhulma mwisho wake ni mbaya, na ukipambana na Allah utashinda, na ukipambana na watu wa Mungu wallah utashinda. Kuna watu katika hizi nchi za Ulaya na nchi zingine zote wanabishana kupambana na mashehe wazuri, tutafanya hivi, tutaziwia mihadhara, tutaziwia madarasa, tutaziwia hivi, tutafanya hivi, tutapinzana, utashindwa mwisho. Hawapambanagi na mashehe, hawapambanagi na watu wa Mungu, hawapambanagi na watu kwenye kazi ya Mungu. Kama unataka kupata thawabu, ingia ushiriki pamoja naye. Wallahu ghalibun ala amri, kila siku Allah anashindaga kwenye mambo yake. Abu Jahli kaanguka, na hilo alikuwa ni adui mkubwa wa mtume, mpaka kwenye hadithi sahihi mtume alimuita huyu ndio Firauni wa huyu umma. Kama nimeudhiwa, huyu Abu Jahli wa kwanza. Lakini washirikina ikabidi kuona Abu Jahli amekufa, na ndio kiongozi, wakakimbia Sheikh milima, wakaacha mali yote hapo, mafarasi, mangamia, mapanga, madhahabu, mapesa ambayo wamekuja nao kwenye vita, yakaachwa hapa, manguo na kila kitu. Mara Abdullah ibn Mas'ud bil qatla, Abdullah ibn Mas'ud kwa pita pita hivi kwa waliokufa wa Quraishi, akamkutana Abu Jahl bado angalika na pumzi ya mwisho mwisho, akawa ameteremka anataka kumalizia. Abu Jahli akatikisika kidogo, akamwambia ni nani atashinda leo, vita iko vipi? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia mtu Allah na mtume wake ndio anashinda leo. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia hivi, Allah amekufedhehesha? Abu Jahli akamwambia amenifedhehesha na nini? Atanifedhehesha aje mimi, si familia yangu ndio imeniua? Kisha na kwenye sakaratul mauti bado hajakuwa na uoga, kibri kinamwendelea, akaambia wewe sio kale kale kwa anachunga mbuzi Maka. Masudi akafanya teremka na panga lake kwenye kifua, akamalizia. Fanhazama aljamu wa walla tub, wakashindwa wakakimbia, kama qadara arrahman dhaka fi zubur, kama jinsi Allah alivyohukumu kwenye Qur'an. ولقي مثل هذا المصير الفاجئ 70 سنديدا من رؤوس الكفر بمكة. نا watu wengine wazee kama Abu Jahal 70 wakafa hivyo. وسقط في الأسر 70 كذلك, wakawakamata wazee wengine 70 mateka. Yakoni kudhalili ulioje. وكان بعضهم
baadhi yao walikuwa wanaanguka wanafidia pale penye mtume alikuwa anasema, hapa ndio penye atakufia Abu Jahl, hapa ndio atakufa hotuba, hapa ndio atakufa fulani, hapa fulani pale pale. Masoba anasema tukachunguza pale pale penye mtume aliashiria, ndipo ndipo alipoanguka mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Akafika anaamrisha zile maiti zote wasichukue, wazitupe kwenye mashimo, kwa sababu hawaziki kafiri. Waislamu hawamziki kafiri, tupa kwenye shimo, hakosa kumzika. Mtume swalla akafika anabakia pale Badri siku tatu. Zile siku tatu zao wangepiga mziki, wakanywa pombe, wanawake wakawaimbia, yeye ndio akazibakia sasa pale, anasali anafanya ibada na wanapumzika, walichoka, wajalala vizuri. Sheikh, Allahu akbar, subhanallah. Kuna Waislamu wamekufa kwenye vita, walikuwa ni watu 14. Ibn Hajar akaongeza 12, akaongeza wawili kwa 16, ndio walikufa. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema wazikwe kwa heshima na taadhima pale pale. Ndio mshairi akawasifia katika hiyo hali, akasema fa kashafa alghubar an 70 qad qutil wa usiru 70 wa qudhifu bi bi'rin kulluhum wa waqafa an-nabiy mubattikan lahum mubakkitan lahum. Tayari vumbi ikawatokea watu 70, wakauliwa watu 70, wakakamatwa mateka watu 70, wakatupwa kwenye mashimo ya Badri. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasimama akiwasimanga, akiwaambia kwa kauli ya Allah kwenye suratul Araf, in an qad wajadna ma waadana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma waadakum rabbukum haqqan, yenye Allah ametuahidia sisi kama tutawashinda tumeyaona. Nyinyi ambayo Allah amekuahidi yenu kaburini kama mtapata majanga, mmeona? Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, vipi mtume? Ya mtume aliwaita kwa majina, ya Utba, ya ahla alqalib, ya Utba ibn Rabia, ya Shaiba ibn Rabia, ya Umayya ibn Khalaf, ya Aba Jahl, hal wajadtum ma waadakum rabbukum haqqa fa inni wajadtu ma waadani rabbi haqqa. Akawaita kwa majina, wako kwenye shimo, kwa sababu walikuwa wanazika kwenye mashimo tofauti tofauti. Hawa wazee wako kwa kwenye shimo lao limoja, anawaita wote kwa majina. Je, mmeona yenye Allah amekuahidieni? Qala Umar, Umar akamwambia mtume, atunadi qauman juyifu, unawaita watu washakufa, hawana roho. Qala ma antum bi asma' lima aqulu minhum walakinnahum la yastati'una an yujibuni. Mtume akamwambia, msizani kama nyinyi mnasikia kuliko wao. Ma antum bi asma' lima aqulu minhum, msizani kama nyinyi mnasikia kuliko wao. Walakinnahum la yastati'una ay la yastati'una ay yujibu, lakini hawawezi kunijibu. Ndio mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, wasami'u alqawla walau ajabu lakana qawla na'am ni'ma aljawab. Walimsikia mtume sallallahu alaihi wasallam, wangeweza kumjibu, wangemwambia ndio, yenye umetuahidi tunayaona hivi sasa, adhabu za kaburi tutazipata. Eti anakuja Muislamu anajinasibisha kwenye Uislamu, anasema yeye hakuna adhabu za kaburi. Watu wa Islam, katika mambo ya Uislamu na akida, hakuna mambo ya kufichana, inabidi tuambiane wazi wazi. Vita ya Badri, pamoja na kuwa ilikuwa ni vita ndogo, lakini ilikuwa ni vita ya maajabu kwenye tarehe ya Kiislamu, na ndio maana Allah kaiita kwenye Qur'an, in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abidina yawma alfurqan yawma altaqa aljam'an. Imeitwa ni yawma alfurqan, vita ya Badr. Ile siku ya Badr inaitwa yawma alfurqan, yani siku ambayo Allah amefarikisha haki na batil. Kwa nini? Kwa sababu ilifikia hatua wazazi wakapigana watoto zao. Sheikh, kaka anapigana kaka yake. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa kwenye sofa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Abi Bakr bin Siddiq alikuwa kwenye sofa ya Abu Jahal mushrik. Vita kapiganika. Utba bin Rabia, ule mzee wa hikma, ule alikuwa anakataza wasipigani vita. Alikuwa anamwambia Abu Jahal waziwazi, hii vita tunataka kupigana nini? Vita ipai, turudi, msafara wetu ushapona, tunataka kupigana na familia zetu, watoto zetu. Abu Jahl anambia ni kwa sababu mtoto wako yuko kwenye Uislamu ndio maana unasikia haya. Ya Abu Jahl sasa ni mjinga, mtoto wake Ikrima hakuingia kwa Uislamu.
Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anazungumzisha watu washirikina katika yale mashimo, akamtizama Abi Hudhaifa. Abi Hudhaifa ni mtoto wa Utba, akamuona amebadilika rangi, maskini uso umebadilika. Tasawar, huko kwenye vita, huko kwenye kundi lingine, baba yako kwenye kundi lingine ameuliwa. Mtume akamwona amebadilika uso, hasa sasa walikuwa wanachukua yale maiti wanaenda kutupa kwenye shimo. Akaona jinsi wanamkogota mzee wake, wanakogota maiti, hakuna kuibeba, kuibeba ile, ni kukogota kafira tiba na kogoto, kama sasa wa kumzika, kogoto atupo kwenye shimo. Kabadilika. Mtume anambia Aba Hudhaifa, la'allaka qad dakhalaka min sha'ni abika shay. Aba Hudhaifa, kuna kitu kimekuingia maskini, unakumbuka unamkumbuka baba yako. Abu Hudhaifa anambia Mtume, wallahi Mtume, mimi sikuwa na dhana yoyote kama baba yangu kuna siku atakufa, lakini mzee wangu alikuwa ni mtu yuko na rai na busara na fadhila, nilikuwa nategemea hiyo hali yake itamwelekezaga siku yoyote kwenye Uislamu. Lakini napomuona hii hali yake na nakumbuka busara zake na akili zake, na yeye anakufa kwenye ukafiri, hilo linanihuzunisha. Maskini, maskini, mzee wako alikuwa na busara lakini akaishi na watu wapungufu, akina bujali. Ukiishi na mpungufu utakuwa mpungufu. Mtume akamwambia kheri Abu Hudhaifa, akampoza, akamwombea dua Abu Hudhaifa. Hawezi kumwombea baba yake. Umar anaonyesha kama vita ya Badri ilikuwa ni vita nzito, mpaka anakwambia nimewahi kumwambia mtume kwenye vita ya Badri baada ya kushinda, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ambao tumekamata mateka, mwambie Ali amchukue Aqil ibn Abi Talib. Huyu ni kaka yake na Ali, alikuwa kwenye vi, alikuwa kwa washirikina, apige amuue. Na Hamza amchukue kaka yake Al-Abbas. Al-Abbas alikuwa katika sofa ya makafini, ami ya mtume, auwe. Na mimi niko na kaka yangu, ni uwe. Sio vita ya kawaida shekhe, napigana na kaka yako shekhe, napigana baba yako. Watu wa Islam, lawama ni kitu ambacho kinasababishaga tunaendelea kwenye majanga. Kuogopa lawama za watu inaweza kusababisha ukaacha haki au ukafanya batil. Ah, watu watasema hivi, watu watasema hivi. Mtume akahusia katika baada ya vita Badri, baadhi ya washirikina ambao wametoka kwa kutezwa nguvu na wengine wametoka kuja kupigana, hawakutaka kuja kupigana kwa sababu ya kuogopa lawama. Akawahusia maswahaba washike vizuri. Miongoni mwao alikuwepo ammi yake akufa, Abdul Muttalib, Al-Abbas na Abu al-Bukhtari. Ule Abu al-Bukhtari alikuwepo na yeye miongoni mwao, akasema hao wote walikuwa ni watu wazuri kwetu tulipokuwa Maka, hawakuwa wanatufanyia uadui, washikeni vizuri. Lakini Abu al-Bukhtari akakataa, akagaradiza, akapigana mpaka akamuua. Kwa hiyo usiwi unaogopa lawama mpaka zikasababisha ufanye bapi. Ah, unaona hii, unaona hili jambo ni jambo la udugu, ni jambo la huyu ni rafiki yangu anikwambia niacha, kwa hiyo acha nimtii katika haya maafu. Wewe watukufu wa Islam, utakapokuwa na uadui na mtu, asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum bihim mawadda, usiwe unafanya uadui mwingi, anza kageuka kawa rafiki yako. Hili tumelifahamu kwenye vita ya Badri. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipokuwa akirudi Madina, amekamata mateka 70, alisema wawili miongoni mwao wachinjeni. Miongoni mwao yupo Uqba ibn Abi Mu'ayt na yupo jamaa mwingine anaitwa An-Nadhr ibn al-Harith. Hawa jamaa walikuwa na wauzi wa Islam sana Maka. Mtume akasema walikuwa ni wadui wabaya sana, wachinjeni. Walipomkadimisha Uqba ibn Abi Mu'ayt kumpiga, kumchinja, akasema mali swibia Muhammad, niko na watoto wadogo Maka, niache nene atawalea watoto zangu, watakuwa nani? Mtume akasema lahumun nar qaddimhu ya shaiba fadrib unqa. Mtume akasema watoto zako watakuwa ni motoni, mkateni kichwa, kata kichwa. Huyu jamaa ndio yule ambaye katika sura tu Furqan amekusudiwa, alimtemeaga mtume mate, akamtukana mtume vikali, akambebeshaga mtume kwa alikuwa anasujudu, akamweka yani
mabaki machafu ya ngamia, damu na haja ya ngamia na nini, akamweka kichwa, akamweka mtume kwenye mgongo. Fafnu ndio kaja kumtoa mtume, akampigeni panga akaulia. So watoto zake watakuwa motoni aje? Na watoto hawaandikiwi dhambi? Aisi, watakuwa wakubwa, watabaki makafiri kama vile vile Khidri. Wakafika Madina hivyo, Usama anasema wallahi, siku tulisikia habari mtume alitumaga kwa watu waje kutupa bushra, tumekataa hiyo habari. Hiyo habari tulikataaga, haiwezekani wa Quraishi washindwe. Usama ndio anasema eti hadi nilipoona mimi mwenyewe, anasema Usama, fa wallahi ma sadaqtu hatta raaina al-asari, asari, hatukukubali habari mpaka tumejionea sisi wenyewe wanakuja na wale mateka. Wakanat dahsha ta'lu al-wujuh, ikawa tunashangaa sisi wote. Wa Quraysh wameshindwa vita, wakakamatwa wale wakubwa miongoni mwao, kiburi chao kikaangukia pua, aqida za upotovu za kuabudu masanamu walikuwa na itikadi kama masanamu itawasaidia, imeshindikana. Mpaka Sauda, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kaka yake na yeye alikuwa katika vita hiyo, akashindwa kumiliki nafsi kwa gisi alivyokuwa na wazoea wa Quraysh. Na yeye Sauda ni Quraysh, gisi walikuwa na viburi, hawashindwagi, bali wamejiita wa Quraysh kwa sababu hawashindwagi. Quraysh ni kindege, hakishindwagi chenyewe, kinashinda, hakipandiwi, kinapandia. Alimuona Suhail ibn Amr, akashangaa katika mateka. Huyu ilikuwa ni mzee wa Kikureisha. Akamwambia, Aba Yazid ataitum biaidikum ala mutum karama. Akasahau, akapaniki. Sauda ni mke wa mtume, yuko pamoja na Waislamu. Akaambia, Baba Yazid, umekubali wewe ukamate, ungekufa kiunaume. Mtume akaambia, Sauda ala Allah wa ala rasuli aitualibi, unawahamasisha watu, unawapa watu pongezi mbele Allah mtume wake. Sauda akamwambia, Rasulullah, nisameheni, nisameheni, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki. Ma malaktu hina raaitu Aba Yazid majmua yada ila unuqihi bilhab an qultu ma qult, nimeshindwa kumiliki nafsi yangu nilipomuona Baba Yazid kai hali, na tunawazoea Kureishi hali yao ya juu, akhlaq, tabia za masuhaba wa Uislamu zikajalia hawa mateka wengine wakaupenda Uislamu. Ilifikia hatua mtume alipowahusia kuhusu mateka hawa, walipofika Madina wakakamata wakawafunga, mpaka Abu Aziz kaka yake na Mus'ab ibn Umair anatuhadisia, anasema nimekuwa na mimi niko katika mateka. Yani Abu Aziz ni kaka yake na Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair iko katika Waislamu na Abu Aziz iko kwenye makafiri. Walipomkamata mateka, pakawa maswahaba wanachunga mateka wao. Miongoni mwa hao mateka wao Mus'ab bin Umair akawa anawafanyia ihsani, mpaka anasema ilikuwa wanafikia hatua, kawaida mtu anakulaga mkate na tende, wakawa wanatupa sisi mikate na tende, kisha wengine wanakula tende tu. Yani Mus'ab anampa kafiri mkate na tende, ni kama hivi leo ugali na mboga, asha unampa kafiri ugali na mboga, asha wewe unakula tu mboga za huruma au chai na mkate. Unakula chai ya huruma, asha unampa yeye kafiri chai na mkate, kwa sababu mtume aliwahusia wafanyie ihsan na uzuri. Wanasema tumeshangaa, wanasema tumeshangaa tabia za maswahaba. Tabia njema ndio zinamuingiza mtu kwenye akida, zinamfanya mtu apende sunna. Lakini tatizo leo, unakutana mtu anapenda sunna lakini mkakamavu, unasababisha watu wasikubali sunna, wasiipendi, unasababisha watu wakimbie haki, wakimbie akida sahihi. Leo kuna vijana ambao wanaashiriwa kwa vidole, wanajiita si ndio masalafi, si ndio masalafi, lakini kusema tabia zao ni tabia mbovu, wanasababisha watu wasipende haki. Kwa hiyo akhlaq za maswahaba pamoja na washirikina zinafanya washirikina wengine katika Uislamu, na wewe tabia zako njema ndio zitamfanya mtu wa bid'a arudie katika haki. Tuishi hapo, tutamalizia Khalid ibn Walid kwenye vita ya Uhud ilivyokuwa, na katika hii vita ya Badri, mashallah,
ilibidi mtume akamwambia watoe fidia, watoe fidia ili kumwacha kafiri uhuru. Hiyo ilikuwa ni rai ya Abubakar kamili kwayo mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa Umar hakuikubali. Wakatoa fidia, mtu mmoja akawa anatoa fidia ya dirham 400, 1,400 dirham 1,400 ni sawa na takriban dola 8,000 kwa leo au zinazidi kidogo. Wakatoa hizo, na alikuwepo mme wa binti ya mtume kwenye safu za makafiri, Abu Lahash, mme wa Zainab bintu Rasulillah, alikuwa kwenye safu za makafiri. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kitu kimoja kikubwa, sawa alimkamata mateka. Kitu gani? Haithu atlaqahu bila fidia, akamwambia huyu mwacheni bila ya kutoa fidia. Lima urifa lahu min kaffi yadihi wa lisanihi, kwa sababu alikuwa ni mtu ana uadui mkubwa na Waislamu. Fama sumia lahu sautun fi Badr, pamoja alikuwa kwenye vita ya Badr lakini hakusikika. Wama shuhida lahu jaula, wala hakuonekana. Wama ulima lahu mawqifun qatun fi muqawamati da'wa, hakujulikana katika kuipiga vita dini ya Kiislamu. Manake ametoka tu kwa kukupa lawama au kupoteza nguvu. Zainab aliposikia kama mume wake alikamatwa mateka, hapo Zainab kwa Madina mtume ashawafarikisha, akawa ametoa fidia, akasema huyu ni mume wangu, japokuwa ni kafiri, ndoa yetu ingaliki, yeko kule mimi niko huku. Akatuma sheni yake ambayo Khadija alimpaga wakati anaolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea zile fidia na zile pesa, alipoona ile sheni ya Khadija, raqqa laha riqqatan shadida, akakumbuka, akamkumbuka kipenzi chake. Wa fi madhhari min madhahiri rahma biibnatihi wa tadhakkuri sahibi alqilada, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumhurumia binti yake jinsi ya kumtolea fidia mume wake na kukumbuka kipenzi chake Khadija, akawaambia maswahaba, in ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa taruddu alaiha alladhi laha faqalu na'am wa ni'matu alayhi. Mtume akamwambia, mnaona aje mwachie binti yangu sheni yake, mrudishie nayo na mwachie uhuru mtumwa wake. Wakasema mtume, ndio tutafanya hivyo. Wakafanya hivyo. Kwa hivyo tuko Islam, stories za wakati wa zamani ni stories kubwa, hasa sasa za wakati mzuri zina mawaidha mengi. Insha Allah, darasa litakalokuja tutazungumza pamoja na Khalid kwenye vita ya Uhud, ndo atasikika sana. Tuache mlango wa maswali madogo, samahani kwa kupepeza. Karibu. Naam, Sheikh, jazakallahu khaira. Yak. Nashukuru sana, manake tumerefusha, lakini mashaallah mambo yalikuwa murua leo. Acha nitoe kilichotatiza kidogo, tulichanganyikana na kuchanganyikiwa. Alhamdulillah, mambo yalienda vizuri, business ndio watu walirejea haraka haraka, na tuwe radhi katika hilo. Kwa hiyo ndugu zetu ambao watakuwa na maswali ya kumuuliza Sheikh, basi inshallah tusichukue muda, wanakaribishwa. Anakaribishwa ndugu zetu ambao watakuwa na maswali. Mlango wa maswali kwanza. Naam, Sheikh. Wala baada imeeleweka. Swali leo hatuna hapa kwa mada hii. Wanifahamu vizuri Sheikh? Naam, nakufahamu. Tuweza kumaliza inshallah kama kuna maswali inshallah. Basi acha mimi niguse kidogo hata maswali mawili ndio tufunge. Naam. Lakini tutaleta kinyume hapo, kinyume nje ya mada. Kuna ilikuwa nauzia kuhusu wale baadhi ya wadudu ambao wanaofaa kuuliwa katika Uislamu, kama hawa tambao, labda nyoka, sijui na nani, au ni marufuku? Kwa sababu tunaona huku baadhi, kuna wakati wanaingia kwenye majumba yetu nyoka, ni kulipia pesa na huyo wanaotoa.
na wengine wanaweza wakajaribu wenyewe kumzio mbali kwa porini. Sasa vipi, hukumu inasemaje huko? Hawaulii kabisa wanyama. Wanyama Kusudia watambaao wa majini wowote tu ambao wanaruhusiwa kuuliwa, mfano kama nge labda au nyoka. Vipi hukumu hii katika Uislamu? Ulaya Wanyama huu hawaruhusu ni kuliwa. kuacha tu, kuatia kando kwa hifadhi. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kwenye vita ya Uhud. Ya Uhud, insha Allah, kama sikusahau, au kwenye Khandak. Ile Khandak kio kisa kitoka kwenye Ramadhani, itakuja na yenyewe, maana alikuwepo kwenye vita Khandak ya mashimo. Walikuwa wanachimba mashimo. Sasa kuna kijana alikuwa ni mgeni, alioa karibuni, akawa ni mmisi mke wake, hakuweza kuvumilia kukaa pale kwenye pale vitani. Akawa aliomba ruhusa aende kwa mke wake. Alipoenda kwa mke wake, akamkutana mke wake ametoka nje, yuko nje, akuvaa vizuri, alivaa nguo za chumbani barabarani. Akaingiliwa na wivu, hakuwa mwana hikma, akawa mkali, hakumzungumzia lugha nzuri mke wake, kamzungumzia vibaya. Mwanamke ukimzungumzia vibaya, iko na uwezo wa kukulipiza. Na yule mwanamke hakumzungumzia vizuri, akaambia ingia ndani uoneche kilimtoa. Hakumwambia wazi. Yule jamaa alikuwa na wivu mwingi. Nani mtu mke wangu hivi? Kuna yeye anajifikiria kama mwanaume alikuja akafanya ufizuri. Kuingia hivyo kutana joka likubwa kwenye kitanda. Akakasirika, akalipiga kisu, akalipiga panga. Likakatika, kisha kipande kimoja kikammeza. Akafa na joka likafa. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipokuja kwa mwadisi, akaja kutazama habari hizo, akatazama akaona ni jini, sio nyoka. Akafika anawaambia maswahaba, atakayeona nyoka nyumbani kwake asiiue, kuna ndugu zenu majini wanaishi pamoja nanyi, aifukuze mara tatu au siku tatu, ikienda itakuwa ni jini hasa Mwislamu, lakini baada ya siku tatu kama kuiona aiue. Kwa hiyo utaifukuza kwa njia nzuri, atukwambie tu ulichonielea, itakuja kukuuma. Lakini unaweza ukaipiga tumayo kwa mbali, au ukaisukuma na mti kwa mbali, au ikiwa ni kubwa huwezi kufanya hivyo, unaita usaidizi hivyo. Ikiwa itaenda utaionaga tena, basi ni jini, lakini ikiwa utaiona baada ya hapo, itakuwa ni nyoka au ni sheitani, iuwe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba na hadithi sahihi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, majini yako sampuli tatu. Akasema sampuli miongoni mwazo, kuna yale majini ambayo yanajigeuza ni nyoka, majini ambayo ni nyoka, majini ambayo ni ndege, na kuna majini ambayo yanajigeuza mashakli. Na Aisha radhiallahu anha alikuwa anatoa darsa, akaona nyoka akaamsha iuliwe. Akaota kwenye ndoto anaambiliwa, umemuua Muislamu, alikuwa kuja kusikia darsa. Akasema kama ni Muislamu kuja kusikia darsa, kwa nini anakuja kwa shakli ya nyoka? Anamtishia mke wa Mtume sasa, anakuja kwa mke wa Mtume sasa. Akaambiliwa alikuwa anakuja umevaa nguo zako, hakuwa anathubutu kuja umevua nguo. Kwa hiyo alikuwa anakuja kustafidi, kufaidika. Aisha akafika anatoa akaacha uhuru watumwa, kwa sababu kiua kwa bahati mbaya mtu unamwacha mtumwa uhuru. Wa makana limuminin an yaktula muminan illa khataa wa man qatala muminan khataa fatahriru raqaba. Allah anasema kwenye sura An-Nisa, haifai mwaminifu kumua mwenzake
isipokuwa kwa bahati mbaya, mwaminifu mwenzako kwa bahati mbaya, toa mwache mtumwa uhuru. Kwa hiyo hiyo inafanya wanachukua baadhi ya mnyama wanaiweka kandoni, ni jambo linakubalika. Na kama Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, khamsun min alfuwaisiq yuktalna fi lhili walharam, tu midudu tu tano ni tuovu tuuliwe haram na nje ya haram. Akasema nyoka na nge na panya na tumidudu tutano hasa tukikuuzi. Lakini ikiwa pako njia ya kusalimika nato, kama jinsi Ulaya wanavyofanya, sio vibaya, inakubalika. Unatufungia sehemu fulani, kamata, nakwambia kalete, au waite watu wenye kukamata ile sehemu fulani, si huu, sio vibaya. Lakini tatizo ni pale penye wewe hauna wewe uwezo wa kujizuia, kisha kafika anakufanyia uadui, hapo ndio unakaua. Wallahu a'lam. Allah yajazak. Ni kama tu hii sheria na nini ya Ulaya, hakuna kuwinda ndege, bata tunazionaona zinapitapita mbele ya macho, ndege tunaziona zinapita mbele ya macho, hakuna kuwinda, kusema uwinde mpaka una kibali. Ni sheria tu aliweka wazungu, sio vibaya kuifuata, haipingani na sheria ya dini. Naam. نعم جزاك الله خيرا. Yes. نعم فهمك. سؤال تو لا مش فاهم كان ديال لو جيتو كمليش انا يدي تو كاتشو كومزيك الشيخ كنا السؤال دي ام بابا اللي عندك هاك عند جيتو نعم هاك نسيبه تشمبه Swali langu ni kwa kweli iko nje ya mada kidogo, kuhusu swala nikisikia kama ndio anasema kwamba swali lake liko nje ya mada kidogo. Anasema akisikia kwamba mwanamke ametoharika ni lazima arejelee tena, mfano sala zimeshampita lakini anasema kuna hadithi ya Aisha inasema hawakuwahi kurejelea sala. Vipi hiyo shekhe? Ndio tukamilishe na hilo, tutakuwa turuhusu swali jingine. Mtoto wa Abubakar alikuwa kwenye upande wa makafiri mwisho wa uhai wake, na hayo mawili tu hayo. Mtu mwingine anauliza kwamba mtoto wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa kwenye upande wa makafiri mwisho wa uhai wake, amesilimu. Hayo mawili tu Sheikh, tutakuwa aturejeshi tena swali lingine, tutakuwa turuhusu swali lingine kwako. Sawa. Ama kuhusu mtoto wa Bakar Abdurrahman ibni Abi Bakr Siddiq, utamsikia tena insha Allah kwenye vita ya Uhud. Wakati kwenye vita ya Badri palikuwa mubaraza. Mubaraza maanake kupigana watu mmoja mmoja kabla ya vita. Wakajitokeza kule kwenye upande wa makafiri Utba, akaja kupigana na huku kwa Waislamu kutoka Hamza na Ali na Ubaida ibn al-Haris, wakapigana mmoja mmoja. Na kwenye vita ya Uhud kuna riwaya ya dhaifu inasema alijitokeza mmoja mmoja, ule Talha alipiganaga na Ali na Abdurrahman ibn Abubakar, akasema na mimi nileteni mtu nipigane naye. Abubakar Siddiq akasema niachie niende kumwadabisha mtoto, niende kumuua, lakini Mtume akamziwia Bakar. Kwa hiyo inaonekana kwamba Abdurrahman ameendelea na janga lake hilo mpaka kwenye vita Uhud, lakini baada ya hapo walillahi alhamdu wal minna, amefikaga na silimu fahasu na Islamu, Islamu wake ukapendeza, hakufa ni kafiri alhamdulillah. Na hiyo ni mtihani, unaweza kuwa kwa mtu mwema lakini mtoto wako akapinda, usizani kama ni Allah amekuchukia, ni majaribio tu.
Naam. Swali lingine kwani aje? Swali jingine ni kuhusu mwanamke akitoharika, mfano baada ya salati la asr, vipi anarejelea dhuhuri, ile sala ambayo inakuwa tayari imeshampita. Sasa kuna hadithi ambayo Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema kwamba walikuwa hawarejelei dawa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akitoharika, sala zilizompita atazirudilia. Ama ile hadithi kunna nu'maru, tulikuwa tunaamrishwa, Aisha anasema an naqdiya as-siyam wala nu'mar biqada'i salah. Tulikuwa tunaamrishwa wakati wa Mtume tulipe swaumu, hapana, tulipe swala. Ni zile sala ambazo zimekudiriki uko na hedhi, lakini hiyo utailipa ni kwa sababu ya kudiriki huna hedhi, umetoharika. Mbali mmoja katika watu wangu wa karibu, jana tuko tunabadilishana fikra, amenipa faida, na hiyo faida ichukue, muhimu sana. Anaweza akatoharika mwanamke, anaweza akatoharika mwanamke yuko kazini, hasa kwa Ulaya, ndio inaeleweka. Huu mfano, sala za mchana leo Ulaya ni fupi fupi. Sasa umeenda kazini ukatoharika swala ya dhuhuri, hauwezi ukarudi nyumbani kuoga usali, wakati wa sala utakuwa umeshatoka, na hapo kazini kwako hakuna namna ya kuoga, utatayamam. Unatayamam unasali. Hii ni faida jadira sasa, wanawake ichukue, hasa hasa wa Ulaya. Nyumbani hawahitaji hiyo kazi ya mwanamke, ataenda atumike, afanye kazi mpaka hedhi katike, akisha asiwe na uwezo wa kurudi nyumbani kuoga. Nyumbani ni nadira, ni mara kidogo, lakini kwa Ulaya inaeleweka. Umetoharika kwa sababu kazini kwako huko, kusema urudi hata sala la asri itakuwa ishatoka. Leo sala la asri inatoka saa ngapi? Mimi sijasali sala la asri, inatoka saa 9 kwa huko kwetu na dakika takriban 40 au 30, hivi tuko saa 8 na dakika 40. Inaeleweka? Unatayama munasali, Sheikh. Kwa hiyo sala ikikupita kwa udhuru za kimsingi, umetoharika hevi, utazilipa. Wallahu alam. جزاك الله خير يا شيخ، تقبلنا وياكم شيخ يا ليو، ما شاء الله، أظن ماذا يفهمك، معك شيخ خالد تعيدي كادي لوزاري، تفنوك ما بانا لا مالف، فأيو إن شاء الله، تندريا وكي جاي تنشكر الشيخ، أو شيخ لأنه لا وش تكبر، إلي تقابليش. بما نقول أسوال الذين فوق جاليون شعبان. Si wewe ulikuwa umesema muda umesogea sana. Aya, nisome si ni moja hilo. Ngoja tuliweke hapa. Kwa hiyo tunaweza kukaribisha kama mangapi? Kama yako isoma. Aiyah. Anasema nani? Anasema kwamba nani, vipi hukumu ya mwanamke kufuga dredi? Dredi yani dredi ya nywele zake, kwa sababu tumefunzwa kufumua nywele tukiwa tunajitoharisha hedhi na nifasi. Sasa ikiwa dredi huwa hazifumuliwi au hawazifumui, ndo ameandika mwenyewe, ndo swali lake hili. Ikiwa kama Shekhe kidogo hapo, dredi kama na.
za namna gani, kwa sababu paeleweke, zizungumzie zote mbili. Kuna zile labda za kufunga funga kamba na Naam. kuna zile za Bob Marley zile, zote zigonge gonge, ili swali lisirejee hichi. Naam. Ah, dread ziko sampuli mbili kama visi nilivyotaka kusema ulikuwa na Nabii jazakallahu khair. Pako zile dread za kusuka. Kusuka na mauzi. Ikiwa mauzi yanashinda nywele urefu inaonekana kama ni kuunganisha, inakuwa haijuzwa ya mauzi. Lakini ikiwa ni uzi tu zinafunga nywele inajuzu. Ama ikiwa ni zile dread za Bob Marley, zile ni haramu, hazijuzu. Mtume swalla sallam alikaripia, kwa sababu zile haziji isipokuwa ufanye majanga fulani, miongoni mwayo uache kuchanua na uache kuweka mafuta kwenye nywele. Na hayo ni mambo ambayo Mtume swalla sallam amehamasisha kwenye nywele. Ukiwa na nywele nyingi uzichanue na uzipe mafuta, so ziache zinakuwa kama nywele za sheitani. Na Mtume akaamrisha mtu ataacha nywele azikilime, na kukirimu hapa ni mafuta na kichanuo. Na dredi haziwezi kuwa wakizipiga mafuta na kichanuo zile za Bumara. Allahu alam. Nadhani hakuna ziada shifu, inshallah tutaendelea wiki ijayo. Tumalize. Alhamdulillah. Anasema kwamba hapo hapo kumalizia, na anasema wanazishina na uzi, na maana kusema labda wanazishona na uzi. Nimelirejesha kwa sababu ni hilo hilo tu la atleti, lakini tuishi. Wanazishona na uzi, yani wanazisuka kwa kusudi, wanasuka yani kusuka kwa uzi, kiasi ya kwamba si wanaweza kuna nini kuzifumua. Hapo sasa ndo sielewi, arejee Hao ni kunyoa tu, mlisho. hatujibu mwanadada mwenye anajua hizo habari, hatujibu. Je, inawezekana kuzifumua au ni kunyoa? Lakini Sheikh, kuna kipengele fulani hapo, hicho kipengele ambacho naona kwamba tulikuwa tumezungumzia trade, tuka skip au tukaruka hicho kipengele, kwamba anapokuwa labda yupo katika hali yake hiyo, wanamama anafanyaje? Ni lazima nywele afumue au sio lazima? Hapo Nini yo? kagusa, alafu ndio huyu tusubiri, labda anaweza akatu kwambia huyu anaisema kwamba Nini? zinashonwa Ku dredi. ku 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 kuna nini? Yani ku ku anapotaka kutoharika, anapotaka kujitoharisha hezi Ndiyo. sahihi, lazima afumue. Mwanamke ukitaka kujitoharisha hezi lazima afumue. Watu wa hadithi wako na hadithi hapo kutoka Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Watu wa fiqhi wamerahisisha hapo kwamba sio lazima ufunge, lakini hadithi haiko pamoja nao. Kwa hiyo hadithi ya Umu Salama inaonyesha kama lazima kufumua kichwa unapojitoharisha hedhi au nifasi, hapana janaba. Naam. Amechelewa leo mama mkuu wangu, maana yake mimi nilijua hayupo, lakini nilikuwa nimemwona mwanzoni wakati mitambo imecheza cheza, nikajua labda hakurejea. Subhanallah. Sasa unasemaje Sheikh? Mama mkuu wangu ndio anataka kumalizia hiyo. Mpe mama mkuu wako, mpe Ndio mama hao mkuu wengine wako. wamekusudia tu kuhusu dredi hapo, mimi ninavyoona. Sasa ni hizo hizo habari za dredi tu, kwamba hizo za kushonwa sasa, sijui zinashona kwa kupiga ngongwe na cherehani au zinashonwa na Labda mama sindano mkuu zile wako za atakusaidia kwa Wamasai. hilo. Labda anataka kusaidia Sheikh, kwa hilo mama mkuu wako. naam. Labda mama mkuu wako anataka kusaidia kwa hilo. Basi tumfungulie mama mgoga, kujua kwamba zinashonwa labda na cherehani, ni mashine ya kugongwa na cherehani au ni sindano. Kuna zile sindano za Wamasai Sheikh, sindano inakuwa ndefu zaidi ya kiatu, nazishona pia nywele za wanawake. Mtizame mama mgoga. Ndio mama Mgwaga, naomba ufungule sauti yako. Naam.
Ushajabadi, ushanifanya kama Sherida Mwadawa. Niko sauti yangu sio nzuri, na naumwa na kifua ni, lakini Shakura nimesema kila ya Allah kukuhi. darasa luta. Allahumma amina, Allahumma amina, vipenzi vya Allah. Baraka lahu fikum shekh kwa darsa, kwa kweli la haula wala quwwata illa billahi. Kila siku wenye kuambiwa wasiosikia, sikio la mwenye kufa lisikii, kama Yesu alivyosema kwenye darsa. Kwa kweli darsa limefika, wallahi limefika kabisa, ujumbe unafika shehe, ala kuhifadhi wallahi, sio Amin, amin, siri. amin, amin. Jazakillahu Wallahi khair. Jazakillahu khair. umetumia una, sio umetumia, unatumiaga pumzi kwenye madarsa yako shehe, wallahi huna mfano, huna mfano kuwafikisha madarsa, una Jazakallahu khair. mfano Jazakallahu wallahi. khair. Ala Allah akulinde, tujalie khair. Amin. Allah ala tujalie khair. akulinde wallahi, akupe Amin, pepo amin. kwa huruma wake. Yeye ndo mwenye kutoa pepo, atutoe pepo sisi binadamu, akutupa huyo uwezo, lakini ala ikupe. Allahu Amin, amin. akbar. Sote. Sote, sote. Naam, mimi nitakuwa sina swali zaidi ya kutoa shukrani kwa darasa lizuri na kuhusu yani dredi. Hata mimi niko na mpango wa kutia dredi. Dredi shehe na Ustazi Shabani. Dredi ni mtindo umoja. Ni mtindo umoja wa kusokota. Ndo dredi. Na utaratibu wake vile vile, kama si shehe amesema, akitaka wa kusuka, kuzisuka atafumua wakati wa siku zake za kike akitoka. Na ukule wamesema kuhusu kusuku zishona, ndio unashonaga juu ya ukazaji fulani, juu kila mtu kuna umbo lake la nywele, kuna mpilipili, kuna rende, kuna kadhalika. Sasa inatokanaga na usokotaji au na usukaji. Sana sana wanayeweka uzi ni kutaka zikaze, maana zichukue forme mapema, zichukue forme mapema, alafu ule uzi unautoaga. Ni kama liboto. Kwanza wengine wanatega liboto sana sana. La ajabu, juzi juzi nimeona dada moja hivi Mzimbabwe, nikashangaa sikuwahi kuiona hivyo. Wanatia kamti, kamti kamoja hivi, si kamti gani? Ka crochet. Anasukia vile, anasukia vile. Nasema hii juu zikaze, zichukue forme mapema. Kwa hiyo zikaenda kusha ya pili tayari zishachukua forme. Juu kuna zingine zinakawiaga, unatiaga hivyo. Ukienda kufanya hivi, hazijashika. Hivyo ndo nitaka niongezee hapo, aki dredi labda wa kusuka, miza kusuka sisabi kama ni dredi, ndio anakuwa amezisuka, lakini maana ya dredi zinasokotwagwa tu na kichanuo na mafuta hivyo na nini, unasokota na kichanuo hivyo kama crochet. Ndo mimi najua dredi kabisa, lakini siku gisi teknolojia inakwenda, watu wanafufua vingi, vinakuja vingi teknolojia na nini na nini. Wamake wakawa natafutia njia nyingine, lakini si najua dredi kabisa. Nimeona juzi kwa macho yangu hii, nikasema hii ni mpya kwa kweli, sijaionaga. Kanaambia kwa sababu zichukue forme, alafu unasuka, unashika sindano na uzi yani unazikaza, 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 baadaye ule uzi unakutoatoa na kawembe hivi, zinabakia vile vile forme yake. Barakallahu fikum ya hiyo ya dredi. Na kuzifumua. Kuzifumulika, kuzifumua na mtihani sasa. Juu Maanake sasa shehe, ikiwa ile ni za amali kusokota, za kusokota sasa ile hazifumuliwi, sasa anafanyaje? zinakuwa ni Ananyoa nywele. vile. Ni kunyoa, ni kunyoa, ni Mwanamke hawezi kunyoa. kunyoa yeye. Yafuza ndo mtihani, lakini kunyoa kabisa. Kama ni hivyo basi, sijuzu hizo nywele. Naam. Ni Itabidi watu kunyoa. wahakikishe kama hiyo kunyoa ilikuwa hazijuzu. Hawana subiria ziki, lakini hazi subiria zikipanda, labda mwatazitia ze dredi awalisha katika hedhi kidogo. Asubiria zikipanda, anakaza anazikata zile za juu, probabaka nywele budogo hivi wa kuanza, labda ndo njia ingine hiyo, lakini kama mwenye bado anaenda kwenye hedhi ni mafungano she, ni mafungano, zinafungana matuto matuto, yani kama jijiwe, ni kupasua jona, ni pasuaga ndio kesi inakuwa dread, zishakuwa zimeleta nani ndio. Naam.
Imara mwingine anasema inawezekana zifumuliwa. Dredi zikafumuliwa, sijui. Ila Imara kwanza mwingine ni anasema hivyo. rasta, ni rasta, inakuwa ni rasta sasa. Inakuwa ni rasta. Ikiwa tu Eh, ikiwa kama haiwezi kufu, ikiwa kama haiwezi kufumuliwa ya ku kama ni kunyoa, mwanamke haifai kunyoa nywele, haifai kuweka hizo dread. Lakini ikiwa kama zinawezekana zikafumuliwa ukabakia na nywele zako kama kawaida, hapo sawa. Kinyume na hivyo inakuwa haijuzu. Hiyo sasa ni rasta sasa, inakuwa ni amesuka rasta tuseme sasa, ndio atazifumua. Hatuziti na dread, hatuziti dread, inakuwa ni rasta hizo sasa. Rasta ni za wapi? Ni aje? Tofauti ya rasta na Ehe, dread. rasta ni zile unasuka kwa mikono, nywele zako tu unazisuka kwa mkono, zafu Kwa zafu njia za kuteremka. dread. Kwa njia dread. Kwa staili ya dread. Lakini sio Ah. kama tunasuka milago ya kilioni ile ya kuteremka huku straight back. Sasa Ah. rasta unachukua kanywele kamoja hivi unakasua kanateremka usoni hivi karefu kama meshe. Ndio tunaitaga rasta. Kasuka rasta ule, kasuka rasta. Milago ya kilioni au kanyera, maana ile kwa za kufunga nyuma kama hivi shinyo nini hivyo. Na kama kuna mwingine mtu amesema hapa kama utazifumua dredi. Minami hapo nakuwa sielewe. Dredi Mama shakuwa ni Jibril alikuwa dredi, anasema na kila yeye. dredi. Naam. Mama Jibril atoe faida na yeye kama atasaidia na kama iko na atoe na yeye faida Naam, zingine atupe. zingine. Atupe. Shaba, naona kama kuna watu uko na chat hapo. Kuliko kuchatia huko, si watu waida tusisikie na sisi. Mimi nimeziona hapa meseji zimekuwa nyingi sana. Wakaribia watupe faida au kama wanasikia haya watupe faida tumalize. Hivi kwanza wachoko walipo wao. Tumalize Shabani, kama kuna swali tumalize. Wesu wanasema hizi faida tuzipige chapo kidogo, Ah, huwa anapiga chavu. kwa sababu baada ya kusema mama Mgogwa mmoja anamsema kwamba Muhabiba anasema hizo ndo shekhe amesema hazikubaliwi. Lakini kuna mwingine anasema, huyu mama Jibrili anasema kwamba kuna nyingine ambazo huwa zinafunguliwa hizo. Mwingine ndo amesema kwamba hauwezi anasema kwamba hauwezi kuzikata kama jinsi shekhe amesema haijuzu. Lakini huyu mama Jibrili anaendelea kusisitiza kwamba zinafunguliwa tu dredi, zinafunguliwa. Alafu sasa anasema kwamba sio rasta, ni dredi. Nilikuwa nazo nikazifumua, huwa wanafumua pia kukata. Sasa hilo litakuchukua muda Sheikh, kama utakuwa na muda. Kuna mikono imeshakuja hapa hiyo mitatu, kwa sababu ni Lawapi dredi. anachukua muda lawapi? Watu wanauliza maswali, kama wewe una muda tuwaruhusu, na kama unaona muda umekwisha, basi inshallah tutaanza na maswali haya wiki ijayo. Ikijayo inshallah. Tuyaweke basi wiki ijayo, kwa sababu mmechelewa kuleta yaleta uwanjani. Haya ameleta dakika za majeruhi, Umurashidi na Habiba. Basi shekhe, neno la mwisho tukamilishe kipindi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, jazakum Allahu khaira, jazak Allahu khaira shekhe, na ndugu zetu pia wote walikuwa pamoja nasi. Jazakum Allahu khaira kutokana na muda ambao mmejitolea kumsikiliza shekhe mwanzo mwisho, ambao alikuwa na nia, lakini Allah kuwawezesha basi, inshallah Allah alipo kutokana na nia zao hizo.
na vile vile ndugu zetu ambao wao wanafanya kazi za kusagaza jumbe za maandishi kote duniani sehemu tofauti tofauti. Allah awalipe katika mizani yao, na vile vile Allah amlipe shekhi kutokana na namna ambavyo anajitolea muda wake pumzi ndefu kama wale wasababu wa Mungwagwa katika kuzagaza darsa hizi katika kila kona ya dunia. Na hiyo inshallah tuishie hapa siku ya leo, kuna kumoja na Mwenyezi Mungu, tutaendelea Jumamosi ya wiki ijayo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aşkım selam.